na mimi sitakuwa hata siku moja kudanganya Wakamba ama Wakenya wengine. Ni kweli nilikuwa pale na nikasema hazitoshi, na ni kweli zikiwa peke yake, kwa sababu 1.5 zikiwa peke yake hakuna pahali zinaweza enda. Lazima uungane na wengine ndio zile 1.5 ama 2 million ziongezwe zingine ndio zikuwe za maana. Na nilikuwa nasema wakati huo hizo 1.5 sitakuwa na maana mkitafuta marafiki ya ukweli. Hamkupata marafiki ya ukweli na hakuna pahali mlienda. Hiyo ndio ukweli. Na unajua ndugu yangu, ukweli saa ingine ni chungu kiasi. Na ukiangalia vizuri katika historia ya uchaguzi umefanyika, for the last 3 general election Wakamba hawajaingia kwa serikali, kwa sababu zile kura zao zikiongezwa na wale marafiki hazijatosha. Kwa hivyo mazungumzo yangu siku hiyo tulikuwa hapo na William Ruto ambaye ndio rais siku hiyo, kwa sababu mimi nilikuwa nimepiga hesabu, kwa sababu mimi ni political scientist na mimi napiga hesabu, na nilikuwa nimeona pahali ushindi utapatikana. Kwa sababu katika siasa ya Kenya ukiangalia kutoka mwaka wa 2002 pahali kura za Mlima Kenya ziko ndio ushindi unakuanga. Na ndio siku hiyo nilikuwa naalika Wakamba nasema hapa kura za Mlima ziko milioni 6, simweke zenu hapa ndio tutembee pamoja. Kama tungekubaliana siku hiyo tungekuwa kwa serikali pamoja. Kwa hivyo mimi hakuna pahali nilikosea, nilikuwa tunasema ukweli, kwa sababu wazungu wanasema numbers don't lie. Kwa hivyo mimi sijakuja kuongea na Wakamba kutafuta kura zozote. Mimi sijasema nimesimama. Mimi nataka niongeleshe my cousins kusema ukipanda mahindi mwaka huu ukose kuvuna, upande mwaka ujao ukose kuvuna. Shamba ile ile, mkulima ni yule yule, upande mwaka wa 3 ukose kuvuna, unabadilisha, unapanda maharagwe. Kwa hivyo mimi nasema ile formula ambaye dada zangu na ndugu zangu wa Ukambani wametumia kutafuta uongozi wa Kenya haijafaulu. Wale marafiki mmetembea na hao hujafika, utafute marafiki wapya. Tumefanya na wengine wamefaulu. Kwa nini hatuwezi fanya na wakazi wale ambao Ghana? Kenya itasimama na tutafaulu. Kwa hivyo mimi si kuongea ati nidharau Wakamba. Nilikuwa tu nasema ukweli ya kwamba zikiwa zile zilikuwa 1.5 peke yake on their own haziwezi toboa. Na hiyo ndio ilikuwa ukweli na ndio ukweli mpaka wa leo. So lazima tukubaliane, tukiendelea mbele tutafute formula nyingine, kwa sababu ile ambayo Wakamba wamejaribu haijafaulu. Na uwezi jaribu kitu ufanye, wazungu wanasema you can't do the same thing all the time and expect different results. Sasa lazima tujaribu kupindua, na ndio mimi nimeanza mazungumzo na ndugu yangu kiongozi wetu Stephen Kalonzo Musyoka. By the way, tumeongea jana na nimemwambia nitakuwa nikiongea na Wakamba, na amenituma na salamu nyingi sana na upendo, na ameniambia nisalimie Wakamba, niwaambie nawapenda na anawashukuru kila siku kwa vile wamemuunga mkono miaka hiyo yote na kumfuata kama kiongozi wao. Na kwa hivyo hiyo matamushi ilikuwa tu ni kuchanua Wakamba. Unajua kwa siasa ukienda lazima uchanue watu, waambie nyinyi hii barabara mnafuata hakuna bahali naenda. Na nilisema mpaka siku hiyo, na nikasema hata kiongozi Kalonzo Musyoka ataaibishwa, na nilisema na ikafanyika vile nilisema. So mimi mtu ya kusema ukweli, mimi napima na kusema iko namna hii. Nikaambia Wakamba huyu Kalonzo ataaibishwa. Alienda akapelekwa interview, akazungushwa, hakuna kitu alipewa. Akarudi akaunga yeye mkono, hakupita.
amejiunga na rais, alimwacha kwa mataa yeye tu hako. Unaona, so mimi siasa yangu, na ndio nimepata matatizo na rais wetu kwa sababu ya kusema ukweli, kwa sababu yeye anapenda uongo na uongozi wake ni wa uongo. Mimi tumeshindwa kuelewana kwa sababu mimi nasema ukweli, nasimamia ukweli. Kwa hivyo my words at that time ilikuwa ni kushauri watu wetu wa Ukambani ya kwamba wakiwa peke yao na zile kura ziko pale, hasiwezi fika pahali ambaye itapata manufaa ya kupata uongozi. Na katika mustakabali huo tu wa eneo la Ukambani, His Excellency Rigathi Gachagua, kulikuwa na tetezi hizi ya kwamba wakati ulikuwa makamu wa rais wakati huo, baada ya kuunda serikali hii ya Kenya Kwanza, ulikuwa kizingiti pia kwa maendeleo fulani kuelekea katika eneo letu la Ukambani. Sijui hili nalo utalisema ama utalifafanua vipi, kwa sababu pia kulikuwa na usemi uliorudia mara nyingi ya kwamba wale ambao hawakuwa sehemu ya kuunda serikali ya Kenya Kwanza wasubiri kwanza, sisi tulioiunda serikali ya Kenya Kwanza tushibe kwanza, ili wao pia wafikiwe baada ya kuunda serikali, ama wale ambao waliunda serikali wapate kipande chao cha mankuli ya serikali. Mimi sikuwa na uwezo wowote wa kuzuia maendeleo katika Ukambani. Mimi nilikuwa mtu ya mkono ya Rais William Ruto. Hiyo siasa ya kusema nilizuia maendeleo ni ile mtu yenu naitwa Kabaloko, ambaye ni mtu ya uongo na sarakasi. Na siku yeye alikuwa anakuja kunegotiate aingie kwa serikali na shares ya Ukambani, hakuna kitu alinegotiate ya Ukambani, alinegotiate kiti yake peke yake na akapewa. Sasa mimi singekuwa na ushawishi wowote wa kuleta maendeleo Ukambani, kwa sababu one, mambo ya maendeleo yanajadilianwa pale katika bunge la kitaifa. Number two, rais mwenyewe anatoa mwelekeo ya vile anataka maendeleo isonge. Mimi singekuja pale Ukambani bila kutumwa na rais, kwa sababu yeye ndiye mwenye kutumana. Mimi nilikuwa mtu ya mkono, nienda hapa, enda hapa. Number two, hakuna kazi ningekuja kuangalia pale Ukambani, kwa sababu hakuna kazi inaendelea. Barabara zote zilikuwa zinaendelea zimesimama. Thwakwe Dam ambaye ndio ingebadilisha maisha ya watu ya Ukambani imesimama. Hakuna kitu ya kuja kufanya pale. Kwa hivyo
hiyo siasa nilisikia na Kavaluko akisema ati mimi ndio hata nilikuwa nazuia rais kuja Ukambani tangu nitoke kwa kiti miezi 4. Rais amekuja Ukambani. Mimi ningekuwa na ushawishi gani ya kumzuia rais kuja hapo? Ameenda Western Kenya, amekaa siku 6. Ameenda pale Mombasa saa hii hapo pale. Amerudi mara ya pili, alikuwa hapo siku 5, amerudi siku nyingine 5. Ameenda pale Nyanza. Yeye hajakuja Ukambani. Sio Rigathi Gachagua amemzuia. Hiyo ni siasa ya huyu waziri ambaye ni mtu ya sarakasi na kuna kitu naweza saidia watu ya Ukambani. Kwa hivyo hiyo ni mambo ya uongo. Mimi nilikuwa ni kutumwa. Siku kazi nimejituma tu ni mambo nimekuja pale St. Charles Longa Kitui. Nimekuja hapo Harambee, nimealikwa na rafiki yangu. Nimeshukuana na waziri alikuwa hapo Penina Malonza. Tumekuja hapo kuchanga pesa. Na unajua mimi pia ni mtu ambaye niko na heshima zangu. Singekuja pale kuzidua maendeleo ambayo hakuna. Hii maneno ya kuja unazidua barabara, matinga inakufuata ukienda nyumbani, hiyo maneno mimi siwezi kufanya. Hakuna kazi yoyote ambayo serikali ilipanga pale Ukambani ilikuwa naendelea kwa sababu watu wengine wanasema mbona huja kuja Ukambani. Sasa hakuna kitu ningekuja kufanya kwa sababu hakuna kitu naendelea. Zile project zote zilianzishwa na Uhuru Kenyatta zimesimama. Bridge, no bridge ile inatoka Garissa iliua watu 25, hakuna. Ukienda pale Oldonyosa zimeanzishwa zimesimama. Kwa hivyo ni porojo na fitina. Ndeleo mambo ya kusema ya kwamba wale ambao walipiga kura wasaidike ni mambo iliandikaniwa katika zile agreements ya Kenya Kwanza administration. Na hiyo ndio rais alikuwa ameniambia mimi nipigie debe. Mimi mwenyewe pale Mlima Kenya nilikuwa na mkataba na rais ambaye hakuwa tumeandika, tumesikizana. Nilikuwa nafuatilia kwa sababu maagano ni maagano, lazima itimizwe. Wale watu wa Western walikuwa wamenegotiate 30%. Tulikuwa tunasema ile kitu wao negotiate upatiwe. Pale Ukambani huyu Alfred Mutua hakuna kitu chochote alinegotiate ya Ukambani. Kwa hivyo hakuna kitu yote ilikuwa ya kufuatilia. Na mpaka wa sasa swali ni kama mimi ndio nilikuwa nazuia. Mimi nilitoka mwezi 10, mwezi ya 11, Disemba, Januari, Februari. Sasa karibu mwezi 5. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia aiendelee, mbona rais hajafika aendelee na maendeleo? Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni projo ya huyu Kavaluko na ni kitu. Mheshimiwa Rigji, umesema kwamba kura zetu kama jamii ya Wakamba ni kidogo. Mtatumia njia gani kuconvince watu wanjitokeze, wanjiandikishe na wapige kura? Na is it now hawaoni venye wanasaidika na serikali yenye wewe unasema ni ya uongo? Au mtatumia njia gani kuconvince watu wajiandikishe ndo wafaidike na serikali yenye mnaona mtaiunda?
kura za Ukambani si kidogo, ni kura mingi sana. Lakini hazitoshi zikiwa peke yake. Na hiyo ndio ilikuwa msimamo wangu. Sio ati nilisema ni kidogo, hapana. Kura 1.5 milioni 2 ni kura mingi sana. Lakini zikiwa peke yake haziwezi toboa. Na ndio sisi tumekaa na kiongozi Stephen Kalonzo Musyoka na viongozi wengine kutoka Ukambani. Na tumekubaliana ya kwamba Ukambani Lower Eastern ni Mount Kenya South. Na hiyo ndio sasa chanzo sa siasa ya kufaulu katika Ukambani. Mimi kupima kwangu kura yenu pale ni zaidi ya milioni 2. Lakini vile tuko na hao majenzi na watu wengine, tukikasana kabisa tujiandikishe, itafika kura milioni 4. Sisi pale kwetu as we speak today ni 6.5. Na sisi tunataka kusukuma ifika milioni 10. Hiyo kura milioni 4 na milioni 10 tukiunganisha ni kura milioni 14. Tukitafuta za wengine, kwa sababu tuko na marafiki wengi, tutatoboa. Ni jukumu la viongozi, ni jukumu la watu ya Ukambani kujiandikisha. Huwezi sema kwa sababu umekosa miaka mingi umeinua mikono na umewachana na hiyo maneno. Kusema kwa sababu hakuna kazi inafanyika saa hii utajiandikisha kura na utapiga kura. Itakuwa hiyo ujisaidii. Kuona kwangu iko matumaini kubwa sana. Kwa sababu sasa ndio mmepata marafiki wa ukweli, watu ya Mlima Kenya. Marafiki ambaye safari sote wametembea, wametoboa. Sisi kutoka mwaka wa 2002 hakuna siku tumekosa kuwa ndani ya serikali. Tumekuwa mfalme ama tumekuwa chini ya mfalme. Sisi tukiwa pale ni watu ya kufaulu, kwa sababu kura zetu ni mingi na pia tunakuwa na mpango mzuri. Sisi vile tumeungana na watu ya Ukambani, hakuna vile tunaweza shindwa. Sisi tukiunganisha ya Ukambani na ile yetu, watu sasa ya Gema, Gikuyu, Embu, Meru, Akamba, kwa sababu hiyo ni muungano tumetengeneza ya kiutamaduni na tunataka tuipindue ikuwe ya kisiasa. Tutafaulu na njia kubwa sana. Na wakati ni sasa. Yangu ni maombi, msimame nyuma ya kiongozi wenu na muungane na mumshikilie, kwa sababu kiongozi anafaulu kwa sababu ya kushikiliwa. Ndio yeye pia apate nafasi ya kutoka nje ya Ukambani kutafuta marafiki. Pale nyumbani ashikiliwe na ashikiliwe vizuri. Na watu wajiandikishe na waongee lugha moja. Na yeye atembee na sisi kwingine. Tuungane pamoja. Na tukiungana pamoja bila shaka tutafaulu. Na kwa hivyo niseme ile uamuzi viongozi wenu wamechukua ya kuungana na sisi na Wakenya wengine ni mwelekeo mzuri. Because ile na ndio unaona madharau kwa nchi ya Ukambani na kumdharau Kalonzo. Umeona juzi rais akituka jamii heshima, kwa sababu anaona nyinyi tu ni watu hamfai. Kila mwaka mumeweka kura, mumetengwa. Sasa anaona nyinyi ni watu hana haja na nyinyi, anadharau kiongozi wenu, anadharau jamii. Hii ndio maneno tunataka tujiandikishe kura. Sheria adabu, awache kutukana jamii, awache kutukana viongozi. Na njia ya kufanya kujiandikisha kwa wingi na kushikana na wengine, ndio siku nyingine aheshimu watu ya Ukambani. Umesaulika. Sasa yeye anakaa anaona nyinyi ni watu hamuna haja, hamuna heshima. Anaongea juu yenu vile anataka. Kwa hivyo njia ya kutafutia jamii heshima ni kujiandikisha kwa wingi na kutafuta marafiki wa ukweli. Sisi tuko na record nzuri sana ya kwamba sisi ni marafiki ya ukweli. Huyu William Ruto aliunga Rais Uhuru Kenyatta. Sisi tukamwahidi tutaunga yeye mkono. Na tulimunga mkono. Na yeye si wetu. Na siku hizi anatutukana, anatuita sisi wa kabila. Na tukimpigia kura hakuwa anasema sisi ni wa kabila, tukampigia kura. Kufika pale akanyeta, akatugeuka, akatudharau, akaanza kutuangaisha. Sasa tukamuondokea kabisa. Na tukasema wacha tutafute marafiki wapi ambaye ni ya ukweli kama watu ya Ukambani.
Na ndio sasa sisi tunasema kwenda mbele, sisi tuko pamoja kama chana na pete na tutasaidiana, na mimi niko na imani kubwa sana na uhakika ya kwamba tutafaulu na tutaunda serikali pamoja. Ndio. Shukrani. Asante sana Lekiji. Katika swala la kura umesema vizuri Wakamba wajiandikishe, ukasema pale Mount Kenya mnataka mfikishe milioni 10. Wakamba wanaweza dhani ni condition unawapea ya kujifikisha kama milioni 4 ama milioni 4.5. Does it mean kama hazitafika pale, nyinyi watu wa mlima hamtakuwa mnaweza saidiana na Wakamba, ama hata kama tutajiandikisha tufike pale, zile kura tuko nazo hata kama ni milioni 1.5, hizo ndizo nyinyi mtakuja kama marafiki wetu venye umesema na kuweza kufanya kazi na sisi, ama mtatutenga kwa sababu kura hazijafika? Hatuna condition yoyote. Yangu ni ombi tu, ni kusema yawezekana, na tungetaka tutie bidii. Ikifika milioni 4 itatusaidia sana, na inafika kwa sababu iko, lakini sio kusema ni condition. Hapana, sisi tayari sisi ni marafiki. Acha nikuambie, sisi tunamheshimu sana kiongozi wenu Kalonzo Musyoka na chama cha Wiper. Hapo mbeleni ilikuwa inaonekana kama bwana Kalonzo hana msimamo, na watu wengi sana walikuwa na wasiwasi naye, lakini tukiangalia nyuma, miaka 2 imepita, msimamo wake umevutia Wakenya wengi sana. Amesimama kidete. Mambo ya finance bill ile ilikuwa naumiza Wakenya, kiongozi wenu alishawishi wabunge wake wa Wiper ya kwamba hawawezi ungana na William Ruto kuangaisha Wakenya, na wakasema mambo ya finance bill hakuna, na hiyo imefutia sisi sana na watu wengi sana. Number 2, sisi kama watu ya mlima tuko na shukrani sana kwa Kalonzo Musyoka na senators ya Wiper na wale members of National Assembly. Siku rais aliamua kunitoa mimi na kuaibisha jamii yangu mbele ya Wakenya na nchi za kimataifa, wale walifunika sisi aibu ni watu ya Ukambani, na sisi tuko na shukrani sana ya kwamba senators wenu Kavindu, Wambua, huyu Manzo pale katika National Assembly wote walisimama na watu ya mlima, na sisi tuko na shukrani sana, na hilo jambo limechangia sana uhusiano wetu mpya, na sisi ni watu ya shukrani na sisi ni watu ambao ukitutendea mema hatuna sisahau. Kwa hivyo tuko na urafiki wa maana na wa kudumu, hata kama kura zenu ni kidogo, hata kama hasifiki ile milioni 4. Hilo jambo zilituonesha nyinyi ni marafiki ya kutegemewa na marafiki wazuri. Hata huyu Rais Ruto aliposikia tunaungana tukuegema, kwa sababu yeye anapenda sana kukawanya watu, na anajua Mount Kenya ikiungana na Mount Kenya South ambaye ni Ukambani itakuwa na nguvu kubwa sana na ushawishi mkubwa sana kisiasa. Alitaka kutumia mbinu wakiwa na Kavaloko ya kutugawanya, na ndio huyu Kavaloko alienda akatafuta hii kijana aitwa Mutuse, akamwambia kwenda tafuta mjadala ya kufukuza Rigiji ndio watu ya Mlima Kenya wachukie watu ya Ukambani. Lakini sisi tukaonea hao mbali, sisi si wajinga. Huyu Mutuse si alisimamia tu watu ya Ukambani, hapana. Yeye alikuwa anatumiwa ndio kuwe na uhasama katika jamii zetu, na tukaona mapema na tukaelewa. Anapewa pesa kidogo na kudanganywa kwenda pale upeleke mjadala ndio watu ya Mount Kenya wafikirie ya kwamba Wakamba ndio wanawatatiza. Sisi ni watu werevu, sisi si wajinga. Tulijua huyo ni kibaraka tu ametumika, lakini hatuwezi kubali uhusiano wetu uharibike kwa sababu ya yule kijana ambaye ametumiwa na Rais William Ruto. Lakini kiongozi wenu na wabunge wenu na senators wenu walisimama kidete, na sisi tuko na shukrani kubwa sana, na hiyo imechangia kiasi kikubwa sana kutengeneza urafiki wa kudumu kati ya jamii zenu, na ndio sasa tumeungana pamoja kama Gema. Ni ombi langu tukae pamoja, na tukiwa pamoja tutafaulu, kwa sababu hii block yetu sasa iko very strong hapa Nairobi peke yake, kwa sababu hatukuwa tunaongea, na ndio tunasema kwa kwetu iko msemo ya kusema kama jamii zikiongea hasingepigana. Kama tulikuwa tumeongea hapo mbeleni na Kalonzo na sisi, hii Nairobi kura zetu ni mingi sana zikiunganishwa pamoja. Siku Mike Sonko alisimama kama gavana wa Nairobi,
akapigiwa na watu wetu wa jamii yangu na Wakamba, alifaulu. Saa ile hatuongei, saa ile tunaweka kura zetu kikapu tofauti. Sisi na nyinyi tunapoteza. Tukielekea mbele hii Nairobi, kiti ya governor tutakubaliana na nyinyi na tutachukua. Kiti ya senator vile vile, kiti ya women rep vile vile. Katika eneo wakilishi bunge 17, tukiwa na mkataba mzuri na mpango mzuri kati ya Wiper na sisi, hizo viti tutachukua 14 out of 17. Hii viti yote imepotea kwa sababu hatuongei. Na sisi ni cousins. Sijui ni shetani gani alikuja katikati yetu. Lakini tunasemaga God's timing is always the best. Saa hii tutaongea hata pale Mombasa. Tukiungana vizuri, tuunge candidate ya Wiper kiti cha governor. Na ile population iko pale ya Mlima Kenya, atakuwa governor asubuhi. Kwa hivyo hii ni mwanzo mpya, na tumeanza vizuri sana, na nataka kuhakikishia watu ya Ukambani tunaketi na Kalonzo kila wiki tunaongea. Hata siku ya Alhamisi tutakuwa pamoja na tunapanga vizuri, na kati yetu tutakubaliana. Hatutaki tuseme ni huyu ama ni ule, ni mapema sana. Ile ya muhimu ni kuunganisha watu na kuandikisha kura. Kuunganisha watu na kuunganisha watu na kuandikisha kura, na kuendelea kutafuta urafiki na kuongea na kupanga. Na mimi nataka kuhakikishia ya kwamba tukiendelea na hiyo njia tutafaulu pamoja. Your Excellency, asante, na bado tuko online. Wakamba wanasema tukusalimie sana. Asante. Ni wakumbushe wasikilizaji bado tuko hapa kwa kijiji Karen, tuko Musi FM, Mbaitu FM, Adhiara FM na Mutombo TV. Na kuna swali imeibuka hapa. Tumekuona juzi uko na kiongozi wa Wakamba Kalonzo Musyoka. Na kuna wale wanataka kujua nani alitafuta mwingine. Juu kama na wao walitafuta, sasa uko desperate, sasa anarushwa nje. Ama ni Kalonzo sasa na yeye ameacha Raila. Hapo kuna nani alitafuta mwingine. Ya pili, the same question. Kuna watu wengi wanaulizia, Wakamba wameona Kalonzo amedanganywa siku mingi na ametumika vibaya. Wakati wa Kibaki akasema atakuja kumwachia hii kiti. Wakati wa Uhuru bado alikuwa anamtafuta. Raila amemtumia mara mingi vibaya. Saa hii the Ricky G, the former deputy president, tunaongea na yeye. Saa ile umetoka ndio umetafuta Kalonzo. Ulitoka through impeachment. Kila mtu anajua the repercussions za impeachment. Juzi Kalonzo amekuwa kishinda na Eugene Wamalwa, Jeremiah Kioni, former governor Waititu. Saa hii tunaongea Waititu wako industrial prison. Watu wanauliza implications za impeachment. Maybe Ruto hata yeye mahali yako halali. Siku ile ulikuwa na msifu, ulikuwa unasema analala saa 6, saa 11 ameamka. Aki strategize maybe for the enemies. Saa hii ana strategize for you. How sure are we? Udanganyi Kalonzo, siku ile impeachment repercussions zitakuja kwako, Kalonzo atakuja kuachwa kwa mataa na Wakamba watakuja kuachwa kwa mataa. Ya kwanza, mimi sikumtafuta Kalonzo. Kalonzo ndio alilete uongozi bora ya kupinga finance bill, na sisi tukafurahi sana. Na mimi nilikuwa kwa kiti. Si ati tulitafutana kwa sababu ati niko na impeachment. Siku impeachment imekuja, yeye mwenyewe amepinga. Mimi sijamtafuta. Amesema this is wrong na kusema nchi yaendelee mzuri. Siku nimelazwa pale hospitali amekuja kuniombea. Na nimeshukuru sana. Na sisi kuja pamoja na Kalonzo sio kwa sababu mwingine ametafuta mwingine. Ni kwa sababu sisi ni wazalendo wa Kenya na tumeona vile Kenya inaendelea na tukaona haja ya kukaa pamoja. Huyu Raila amemdanganya, huyu Ruto amenidanganya. Sisi sasa tumeulizana, kwani sisi ni wajinga kiasi gani? Sisi tumekuja pamoja sio kwa sababu ya kudanganya mwingine ama njia ile ama ile. Ni kwa sababu tunaona hii Kenya nataka mabadiliko. Na Mungu ametupatia nafasi kama viongozi ambaye tuko na wafuasi ya kuwaleta pamoja. Na sisi tunakuja pamoja kwa sababu ndio wafuasi wetu wanataka.
ukiuliza pale watu Ukambani, kwa sababu niko na marafiki wengi, wanasema Kalonzo akae na Rigiji. Ukiuliza watu pale kwa mlima wanasema Rigiji akae na Kalonzo. Sisi ni viongozi na sisi tunafuata wale ambaye tunaongoza, na lazima tunafuata vile wanataka. Mimi sina historia na watu ya mlima, hatuna historia ya kuchezea watu. Sisi ni wangwana na sisi ni watu ambaye ni watu ya kuaminika. Sisi mambo ya kuchezea mtu hatuko hapo. Na ndio uliona sisi siku tuliona kama Uhuru Kenyatta amemsaliti William Ruto, tuliwachana na Uhuru Kenyatta tukaenda kwa William Ruto, kwa sababu sisi ni wangwana na sisi ni watu wazuri. Huyu Kalonzo tutatembea na yeye. Hakuna mtu ametoa ahadi nitaunga huyu mkono ama yule. Tumekubaliana kwanza kitu ya maana ni kukomboa Kenya, na lazima sisi tukue na watu ya kujitolea. Mimi mwenyewe ni mtu ya kujitolea. Sisi tukiunganisha watu wetu, tutaketi chini tukubaliane formula ile nzuri kabisa ambaye itafaulu ni nani atashikilia hapa, nani atashikilia hapa, ni formula gani. Tuko hapa na Kalonzo, tuko na Eugene Wamalwa, tuko na Fred Matiang'i, tuko na George Natembea, tuko na Kalonzo pale, niko pale na wengine. Tutaketi chini tukubaliane kitu ya maana ni tufaulu ya kubadilisha uongozi wa Kenya. Na kwa hivyo mambo ya kwamba kuna mtu atachezea mwingine ama atamsaliti mwingine, hatuko hapo. Na hata hatujafika hapo. Saa hii ile kitu iko ni kutengeneza foundation ya pale mbele. Tugari tuko na miaka miwili pale mbele, ni foundation. Lakini hii foundation inatengenezwa kwanza, unatengeneza nyumbani. Unaunganisha nyumbani, unamaliza. Alafu unatafuta marafiki. Sasa pale Ukambani Kalonzo ameunganisha. Pale mlima nimeunganisha. Sasa sisi kwanza tumeungana, tumekuwa one block. Sasa tunaendelea kutafuta marafiki. Na hiyo ndio kazi iko mbele yetu. So hatutaki tuanze kufikiria nani atabeba bendera, nani ataunga mwingine. Hatujafika hapo. Kwanza ni tusanye numbers ya kushinda. Unajua kikwetu iko msemo ya kwamba uwezi gawa nyama na swara ako mstuni. Umeanza kusema maidi ni yangu, mimi ndio utapata mkono, na ako mstuni. Lazima tuwinde, tuweke mnyama hapa. Sasa ndio tugawe. Kwa hivyo mimi nataka kutoa hakikisho ya kwamba mambo ya kudanganya watu, mambo ya kuchezea viongozi hapana ya Rigiji, hapana watu ya mlima. Sisi ni wangwana. Na sisi tuko na record ya kwamba tulimwahidi William Ruto tutamunga mkono, na tukamunga mkono na akafaulu. Kwa hivyo sisi tukiamua kitu, tukikubaliana kitu, sisi haturudi nyuma, sisi hatujifichi mtu yeyote, sisi ni watu straightforward, sisi ni watu honest, na hiyo ndio itatuelekeza tukiendelea mbele. His Excellency, asante sana kwa majibu hayo. Kwa takriban miaka mingi iliyopita Raila Odinga amekuwa kama picha ya upinzani katika taifa hili. Lakini kwa vile tunaona ama mwelekeo wake kwa sasa, tangu aanze kupigania kiti cha Afrika, akose kiti hicho, harejee tena, amesema atatangaza msimamo wake. Lakini kwa maono ya wananchi wa Kenya, ama vile tunavyoona kama wananchi, ni kama ameengemea upande wa serikali. Je, kuengemea upande wa serikali kwa Raila Odinga kutadhoofisha upande wa upinzani? Na pia ili tujibu maswali haya kwa pamoja, kumekuwa tangu miaka mingi ambayo imepita, ushikamano wa upande wa upinzani umekuwa ukienda tete sana, kwa sababu kila mmoja anataka kuwa ndiye anapeperusha bendera. Upinzani tunao utarajia kutoka kwako Kalonzo Musyoka na wengine, pengine utakuwa na nguvu na msisimuko kama ule ambao tumekuwa tukiuona wakati wa Raila Odinga ambaye amekuwa akiongoza upinzani kwa miaka mingi. Sisi hatumwelewi Raila Odinga, na nimesema juzi nilikuwa na interview. Hatujui vile anataka. Na tunangojea atoe msimamo ndio tujue vile tutakaa na yeye. Kama ataamua kuchafua legacy yake ya miaka hii yote na kuunga Rais William Ruto mkono, hiyo ni haki yake. Na sisi hatuwezi mzuia. Lakini hiyo haina shida yoyote. Kwa sababu zile kura alikuwa nazo, ndani yake iko kura mingi sana ya Kalonzo Musyoka. Hiyo itakuwa imeondoka. Pale Kisii imeondoka. Pale kwa mlima alikuwa na kura 1.1 imeondoka. Kwa hivyo hakuna kitu kubwa sana atapelekea Rais William Ruto. Number 2, huyu Rais William Ruto amewachwa na kila mtu.
Kanisa ambaye ziliunga yeye mkono zimemuondokea. Watu ya Mlima tuliunga yeye mkono 3.5 million tumeondoka. Watu wako na payslip. Hao wafanyikazi wote wakiwemo nyinyi wanalalamika sana. Kila mtu ya payslip. Na payslip holders ni karibu 3.5 million wamemuondokea rais. Hii watoto wetu wa Gen Z ambaye watachukua kura karibu 9 million hawako na yeye. Hata Raila akimuunga yeye mkono tutamshinda. Mimi nataka nikwambie itakuwa ni vile Raila ataamua. Kama ataamua asimame na upande wa Kenya, atakuja tuketi tuulizane atachezea wapi. Ni wapi anaweza shika namba katika timu hii. Tuone mzee wetu ako na credentials yake, tunaweza fanya kazi na yeye akitaka. Kama atataka kuenda kumsaidia William Ruto ambaye amewachwa na kila mtu, ni haki yake. Na sisi hatushughuliki. Sisi tuko na plan na nzuri. Na tumesikiza Wakenya, tunajua Wakenya wanaangalia sisi kama viongozi tuwapatie plan. Wakenya wameamua ya kwamba William Ruto ataenda nyumbani. Hiyo wameamua. Ile wanataka kujua kwetu kama viongozi, mmepanga namna gani ndio tuhakikishe ya kwamba tumeleta uongozi mpya ambaye itashughulikia Wakenya, ambaye itapunguza gharama ya maisha, ambaye itaheshimu Wakenya, ambaye italeta maendeleo, ambaye itahakikisha ya kwamba mahospitali yanafanya kazi, ambaye itahakikisha ya kwamba program ya health ya insurance inafanya kazi. Hiyo ni jukumu letu. Kwa hivyo sisi tuko pale na tunatosha kuweka upinzani mkali kwa Rais William Ruto, na tunatosha pia kuunganisha Wakenya kuleta serikali mpya, Raila akiweko asipokuweko. Hatuna shida kubwa sana. Itakuwa ni yeye amue which side of history he wants to be in. Kama anataka kuungana na William Ruto kufinya Wakenya, anataka kuungana na yeye kuendelea kuharibu nchi, hilo litakuwa ni jukumu lake. If that's the way anataka legacy yake iishe, it's up to him. Hiyo ni decision yake. Lakini hatujafunga mlango. We are open. We are saying if ataamua to be on the side of Kenyans, we can have a discussion and see what role he can play in the liberation of our country. But irrespective of the decision he makes, sisi tuko sawa na tumepanga vizuri. Na when we listen to the ground, hata nyinyi mko huko Ukambani mnasikia vile watu wanasema, na sio huko peke yake, ni kila pahali. Tuko sawa kabisa na tuko na mpango mzuri na tutafaulu na tutapata serikali mpya ambaye itaokoa nchi hii, ambaye itaweka nchi hii kwa ile barabara ambaye inafaa. Mheshimiwa, kuna swali kujibu vizuri. Hii ya sasa umeungana na Kalonzo. Uko na kesi kotini. If it goes all well, ni sawa kwako. Tunaweza tarajia hii kesi itakuondokea ama inaweza kufunga hata maybe. Sasa kama itaenda hivyo, hii timu yote unaonga itakuaje? Sasa nikuulize, mimi niko na kesi kotini. Imezuia nyinyi kuja hapa kunihoji? Hiyo kesi hakuna kitu imezuia. Hata nini? Mimi naendelea, mimi ni kiongozi. Hata nikiwa na hiyo kesi inaendelea kotini, ukija pale kwangu kwa Munyoro kumejaa. Wakenya wote wako pale. Wao mimi ni kiongozi. Kesi hakuna kitu inazuia. Hii kesi haiwezi simamisha Kenya. Sio mimi peke yangu Kenya. Sio lazima mimi niongoze Kenya. Lakini mimi niko na ushawishi. Niwe na kesi, niwe sina. Nikuulize, mwaka wa 2013 William Ruto na Uhuru Kenyatta walikuwa na kesi ya mauaji na upakaji. Walisimama. Katiba ya Kenya iko very clear, my friend. Hakuna mtu atakuzuia kusimama kiti yote kwa sababu uko na kesi ambaye haijakamilika kotini. Lazima does not matter. Tumeona ya 82. Hapana, ukiuliza kwa sababu ya Sonko ilikuwa concluded katika Supreme Court. Senator Karongo Wathang'wa hako na kesi ya impeachment, lakini ni senator wa Kiambu. What the law says is that the right to vie for elective office is absolute. As long as you have not exhausted the mechanisms available to seek for remedy, nobody can stop you from vying for political office. That is the law. Sisi tuko tu high court, hata hatujatoka. Sasa hata mimi sitaki tushughulike na hiyo. Hata nyinyi ndio, mimi kama sina shughuli na hiyo maneno ya impeachment, ndio hata inakuhusu nini? Mimi sina haja. It is neither here nor there.
It has not actually diminished my capacity to mobilize the people of Kenya into politics. In fact, hii impeachment ndio imenipatia umaarufu zaidi kuliko vile nilikuwa. Hata mimi nashukuru Ruto kwa kunifukuza. Kwa sababu sasa ile ushawishi niko nayo iko hali ya juu sana. And that case, irrespective of the outcome, does not in any way diminish my clout and political influence in this country. And I'll do what I need to do to make sure we succeed. Whether the case is lifted, whether it is not, it does not matter. Mimi walinifukuza, mimi nakula na kunywa. Mimi naendelea na siasa yangu. Ukiangalia today, every newspaper they talk about me. Kila mtu, how come? Unasema mtu, wengine walikuwa nasema hii ni mtu anatakiwa kuwa huko kwa village. Kila mkutano wanaongea juu yangu. How come? If hii impeachment affected me in any way, how come? Kutoka president, mtu ya Yesa na wote hawa watu yake, wote kila siku they talk about Rigathi Gachagua. How come? It's because they know I have some bit of influence in this country, and many people look upon me for leadership, and I'll guide those who listen to me properly into the right direction. So don't worry about hiyo maneno ya kesi nini. Hiyo mambo kidogo, na hiyo maneno hakuna kitu utazuia, na hii safari haiwezi mama hadi kwa sababu iko kesi inaendelea. Hakuna, sisi tuko sawa, tunajua what we want to do and where we are going, na tunaendelea na tuwezi simama. Kama hiyo kesi ingenisimamisha inifunge mdomo, iseme wewe shona mdomo, iseme usitoke nyumbani, usiongee na Wakamba, usiongee na Waluya, kaa kwako na bibi yako na watoto na usitoke, ningekuwa very worried. But mimi ningaendelea. I continue with the political activities, and I have more time, my friend. Niko na nafasi ya kutosha ya kupanga siasa ya Kenya. Na mimi hakuna kazi nyingine mimi nafanya. Mimi silimi, mimi sifanyi biashara, mimi sina watoto naangalia. Mimi napanga siasa yetu ya Kenya, nikifikiria vile tutakomboa nchi yetu na vile tutaweka nchi yetu sawa sawa, na kutafuta marafiki na kutembea. Na nitatembea sana mpaka Ukambani, kwa sababu lazima tutafute marafiki, lazima tuongeleshe marafiki. Kwa hivyo hiyo mambo ya kesi ikusubue, hakuna kitu inaweza badilisha. Na mimi sio lazima ati nikuwe rais wa Kenya. Hapana, nani amesema? Sisi tunataka ushindi with a good team ambaye ni wazalendo, ambaye wanapenda nchi yao, ambaye ni watu ambaye hawataweka mambo ya biashara mbele, ambaye watajitolea kukomboa Kenya. That is what is important. It's not what role Rigathi Gachagua will play in the new dispensation. Mheshimiwa, unaongelelea timu, unaongelelea Kalonzo Musyoka na wewe. Hiyo timu nyingine ni kina nani na mnaaminiana aje kwenye hiyo timu? Sababu wewe mwenyewe uliamini Rais William Ruto. Yes. Saa hii uko mnaaminiana aje kwenye hiyo timu, na iko na nani na nani na nani? Unajua sasa lazima uweze sema kwa sababu mtu mmoja amekusaliti hakuna mtu taamini. Huyu Kalonzo has a proven track record of being a good man. In fact, ameumizwa, ametedewa kinyama. Amekuwa mtu mzuri na mwaminifu, amesaidia huyu Raila mara 3. Na kila wakati akifaulu anamwacha. Study his record is good, is a good Christian. Record yake kama Minister of Foreign Affairs inajulikana. Mimi namuamini, naona tutatembea pamoja vizuri. Tuko na Waziri Eugene, is a good man, tutafanya kazi pamoja. Tuko na huyu Fred Matiang'i, tunaongea, tunafanya kazi pamoja. Tuko na huyu Natembeya, tunaongea, tunafanya kazi pamoja. Lakini juu ya hayo tuko na Wakenya. Hiyo ndio ya maana. Wacha na mambo ya viongozi wa Kenya. Na ni wengi. Hao majenzi tuko pamoja. Hao watu ya payslip tuko pamoja. Tuko pamoja. Kwa sababu si aliongea juzi, sema mambo ya jenzi kuuawa nini, ile lugha tunaongea ndiye anaongea. Kwanza hata hapa Ukambani, kama kuna watu ambao wako na uchungu ya utekaji nyara ya watoto na uwaji, ni watu ya Ukambani, na hii serikali ya William Ruto imekuwa ya kuua watoto, kuwateka nyara na kuua hawa. Umeona sasa wameshikana na ile watekaji nyara wengine wanaua watoto huko Sudan. Kwa hivyo nyinyi watu ya Ukambani mko na jukumu, tuungane na sisi tuondoe hii serikali, tutafute serikali mpya ambayo itaheshimu maisha, ambaye haitaua watoto, ambaye haitateka hao nyara, ambaye italeta maendeleo, ambaye haitapora nchi,
ambaye itakuwa nafikiria mambo ya wananchi. Kwa hivyo mimi niseme tuko na timu nzuri, na sana sana wacha timu, tuko na Wakenya. Sisi ndio tunaweza waangusha Wakenya. Wakenya wanataka a winning formula. Tutafutane, tuketi chini. Wakenya wanasema tuko tayari. Viongozi wetu mtuongoze, mtuoneshe njia ya kuleta serikali mpya. Tufukuze huyu jamaa aende nyumbani, tulete watu wapya. Hiyo ndio Wakenya wanauliza sisi kila siku. Mimi nikipita town wananiambia nyinyi mpange vizuri, tunangoja mtu ongoze vizuri, mtu pangie, tuko tayari, tunangoja, tunauliza siku. Kwa hivyo tuko sawa, na usijali mambo ya timu, tuko na timu nzuri na tutafaulu. Thank you. Mheshimiwa, tukiwa hapo tu, kuna swala la miungano. Na uko on record saying that hata Raila Odinga akiamua kukuja upande wenu ni sawa. Umesema kwamba Raila amesaliti Kalonzo kwa muda mrefu. Sisi sote tunajua Kalonzo na Raila wamekuwa na safari mrefu ya kisiasa. Tulisema Kalonzo alisimama peke yake, na hapo ndio Wakamba waliona waliingia kwa serikali akiwa vice president. Sasa Raila tuseme ameamua, amesema atatangaza wiki ijayo msimamo wake. Tuseme amekuja upande wenu, na hapo umetuambia amekuwa amesaliti Kalonzo. Hamuogopi akija upande wenu aweze ile inaitwa kuchoma ama kuharibu, aweze kuharibia na pia aweze kuwasaliti? Kwa sababu umesema vizuri, Raila Odinga alisaliti Kalonzo, William Ruto president alikusaliti. Raila Odinga akija kwenu hamuogopi awasaliti? Yeye ni Mkenya, tunamkaribisha. Lakini sisi sio wajinga. Sisi tumesalitiwa hapo mbeleni, tunajua. Sisi tuko macho, sisi hapana wajinga. Hata kama hatujasoma sana, tuna PhD. Ile maneno, ile masomo kidogo tuko nayo ni ya maana. Najua huyu rais anatudharau sana. Dharau wa Kenya, sema hakuna PhD, hakuna nini. Lakini ukiangalia hii PhD yake, ile shimo ameweka Kenya, unashindwa hii PhD ni ya kazi gani? Hata Wakenya wanasema hii PhD hatutaki mtu kuna PhD tena. Kwa sababu yule hapo na PhD amezamisha mambo ya afya. Mambo ya university education imezama. Gharama ya maisha ndio hii. Watu nasema kama matunda ya PhD ni hii, msiletee mtu hapo na PhD. Sasa ndio naogopa hata Kalonzo naweza sema hapo hii PhD naweza sababisha Kalonzo. So pia amesoma vizuri sana. Lakini tunasema sisi hatujasoma sana. Hiyo rais anasema. Lakini ile masomo kidogo tuko nayo, na ile maarifa kidogo Mungu ametupatia, tuko rada sana. Hakuna mtu anaweza kuja kutuharibia ama atuchenge. Raila akitaka kuja atakuja, tutaketi naye, tunamjua, tunamuelewa. Tunaona vile tunaweza kaa na yeye. Lakini ninataka kuhakikishia wewe, we are wiser, we are very clear, we are very alert that nobody can play around with us. And the formation hii yetu ya kuokoa Kenya, lazima tukue waangalifu zaidi. But we are saying he's a Kenyan. If you want to come, we are open for discussion and we can work together. Kiasi, kuna hili swala la impeachment kwa sababu ililetwa. Umesema hata unafurahia sasa umekuwa maarufu zaidi the impeachment, na wewe kutolewa kwa serikali imeaffect aje familia yako, maybe biashara pia? Nimekusikia kuna mahali ulisema maybe watoto wako mahali walikuwa wanafanyia biashara ulikuwa na tatizo. Hii impeachment kufikia sasa na venye unaendelea kupinga serikali, kwa sababu kila siku Wakenya wakisikia Rigathi Gachagua anaongea kama saa hii, najua walikuwa wanangoja sana wasikie unasema nini. Wanapata kitu mpya kutoka kwa kila siku ya serikali ilifanya vibaya nini. Wakenya wanatarajia sana uendelee kuwapea maybe kuambia venye serikali imefanya mambo vibaya. Hauogopi ukiendelea kupinga hii serikali venye unaipinga na bado unadai kuna maybe kuna repercussions zinakuja familia yako pia, mambo ya biashara? Hauogopi? Ndugu yangu, nchi inazama kwa sababu ya waoga. Mimi si muoga. Mimi ni mzalendo wa Kenya na nimejitolea. Na hakuna mwanaume atakufa kutoka asubuhi mpaka jioni. Mwanaume atakufa tu mara moja na kuzikwa,
na maisha kuendelea. Mimi nimejitolea, rais anifanyie vile anataka. Akitaka kuniua aniue, hakuna shida, Kenya itaendelea. Na hata akiniua ndio itaharibika zaidi. Wamenihangaisha sana na familia yangu, watoto wangu wamehangaishwa sana na rais. Mwenyewe ndio anatoa agizo. Pahali walikuwa wanafanya biashara, wamekaa karibu mwaka 7, wametafuta ile mwenye hiyo building, wamemtisha afukuze watoto yangu, wamefukuzwa. Na ni sawa. Ile tu tunashangaa kwa nini rais anapigana na watoto? Gen Z ameteka nyara, ameua watoto ya Rigathi, anahangaisha. Kwa nini unapigana na watoto? Najua kikwetu hata kama iko vita, unapigana na mwanaume mwenzako. Upigane na wamama na upigane na watoto. Sasa unaona anapigana na Chief Justice huyu Martha Koome. Anapigana na watoto ya Rigathi Gachagua, anapigana na watoto ya Kenya. Tunataka kukuomba rais, tafadhali sipigana na wanaume wenzako, wachana na watoto. Hao watoto ya Rigiji walikupigia kura, baba yao walikusaidia. Hao ni watoto wadogo, ni vijana, hata hawajaoa. Biashara zao unaingilia nini? Unawafukuza kwa kazi kwa nini? Na ni watoto. Na ndio nafanya watu wakuchukie, wanaona wewe ni mnyama. Kwa sababu hata kama unapigana na mwanaume, kwenda mpaka watoto wake unawafuata, watoto wa mtu. Watu wanaona hiyo ni kitendo cha unyama. Na ndio hata watu ya kanisa saa ile wamejua vile ametesa watoto yangu, wamemchukia rais sana. Wanaona amekuwa mnyama ya kupigana na watoto ya mtu. Nimeambia watoto yangu, najua nyinyi mtoto ya chui ni chui. Kwa hivyo baba yenu ameamua kupigania Kenya. So kama mtaumizwa juu ya hiyo, mkubali tu, kwa sababu sasa baba yenu amekuwa na msimamo. Na lazima mvumilie. Na bora wako na chakula, hata biashara yao ikifungua hakuna shida. Ile tu tunaomba rais, hiyo watoto hapa na hawa, tafadhali na kuomba rais, don't kill my children, wachana na hawa. Wacha hii watoto wajitafutie riziki, waanze familia zao, wajipange huko mbele. Wewe pigana na mimi, kwa sababu mimi ndio tunajuana, na mimi ndio nilikuwa nikakusaidia ukakuwa rais, umenigeuka, unaniingilia, unanitesa. Hata amekuwa anaambia watu ati wanitafutie mashtaka. Ati kama kuna pesa yote niko naye, kama iko biashara, mimi hakuna biashara nimefanya na hii serikali, mimi hakuna makosa. Ile biashara nilikuwa nimefanya huko mbele, nilitafutiwa makosa na serikali ya Uhuru, ikakosekana. Ikaenda kotini, ikakwama. Marafiki kila siku watu walifanya biashara katika ofisi ya makamu, na wakiandikishwa statement, wakiambiwa kushurutishwa ati waseme pesa walipata, walikuwa wananipatia mimi. The use of the criminal justice system to manage. Lakini niseme mimi nikiogopa Wakenya watafanya nini? Lazima nijitolee kwa niaba ya Wakenya kuwapigania na kuwatetea, na nitaendelea. Na nimekuambia mimi niko tayari. Mimi nitazikwa pale nyumbani na maisha iendelee. Hakuna kitu kitasimama. Na hata walijaribu kuniua pale Limuru. Walituma vijana ya kundi haramu ya huko kwetu, walikuja na mapanga na machuma, walitaka kuniua. Mungu akanisaidia. Siku ingine nimeenda pale Nyandarua, polisi amenitupia tear gas, alitaka kuniumiza.
Another day bibi yangu ameenda akiwa kanisani pale Nyeri akiwa na maombi. Jaribio ambaye rais amefanya kwa muda akitaka kunitisha mimi na familia yangu na watoto wangu. Lakini sisi hatuogopi, kwa sababu tukiogopa Wakenya wataenda wapi? Na mimi unajua wazazi wangu walikuwa msituni wakipigania uhuru wa nchi. Uoga. Mimi ni freedom fighter. Wazazi wangu walipigania freedom against the British colonialists. Mimi saa hii napigania uhuru. Na vile anataka kunifanyia anifanyie, hakuna shida. Na acha mpaka nikufe. Kwa hivyo unless waniue, there is nothing to stop me. Akitaka kunishika aniwekelee mashtaka iwangu, anipeleke kotini, aendelee. Hizi jela zimetengenezewa wanaume, na sio wakati ya kwanza mimi kushikwa na kufungiwa. Mimi nimezoea hii kushikwa, kupelekwa kotini ni kitu nimezoea, sina shida. Lakini hakuna kitu itabadilisha the resolve of the Kenyan people to change this government is unstoppable. Even if you kill Rigathi Gachagua, even if you imprison him, even if you torture his children, even if you destroy his businesses, nothing can change. The people are determined. And I'm one of the leaders, alongside other leaders, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, and others. We are steadfast that we must bring change in this country, and we cannot go backwards. Lazima tuendelee mbele. Mheshimiwa Rigiji, nashukuru bado kuendelea kuoje. Tulikuwa tumetuma kwa mtandao tukubatize, tukupea a Kamba baptism name kwa mitandao. Naona wenye who's talking ill against you wanakuita Kasakwa, na kuna wale also talking very positive to you, wanasema wanataka kukuita Mwadhapo, the truthful man. Wanagonga hapo. Mimi niko hapo. But sijui kama mheshimiwa umesha notice hii, kuna vita iko hapa ya wazee na vijana. Na ningetaka ni combine like 3 questions. Gen Z wakati walitokea mpaka wakaingia kwa mbunge, they meant a lot. Na hata wewe ni mzee na mzazi, kuna wakati unafikanga mzee anaangalia mtoto wake, anaona huyu amekuwa kijana. Na that alone, kuingia parliament, it really spoke enough. Saa hii ni watu wengi wanauliza hii vita ya wazee na vijana Gen Z. Saa hii we are talking about leaders who are at the edge of retirement. Yes. Tukiangalia wale wameshikilia hata opposition, the government, Musalia Mudavadi aliingia kwa siasa akiwa 28. Kalonzo aliingia akiwa 30 years. Ngilo aliingia akiwa 35. Raila mwenyewe aliingia akiwa 35. That is the prime age. Wewe unataka hata kama ni mtoto wako, na kama mnapenda watoto wa Kenya, wewe kina Uhuru mliingia baadaye. Meaning instead of nyinyi kufight, juu ile sinema tumeona it's enough for Kenyans, wewe ulikuwa na Ruto, sasa hivi umeruka kwa Kalonzo, Kalonzo alikuwa na Raila, Raila ameruka kwa Ruto, na imekuwa hivyo over the years. Itafika wakati mgani unaona you need to mentor this Gen Z na youth to take over? The time is now. The time is now. And I'm on record, by the way. Siku hii Gen Z wamelete maneno katika Kenya after Finance Bill 2024 ambayo mimi nilikuwa nimepinga. Rais amewakachifu kusema hawa they are criminals. Walitaka kupindua serikali yake na wakauawa wengi sana. Mimi nikiwa deputy president on the 26th of June niliita press conference Mombasa. Na nikatetea hawa watoto, nikasema they have a right to be heard. They are not criminals, they are our sons and daughters and they should be heard. Na hiyo ndio msimamo wangu. Mimi katika chama ambayo nimeunda, Gen Z watakuwa part of it. The Gen Zs and millennials. In fact, we have 2 deputy party leaders. One deputy party leader will come from the Gen Z generation. We must mentor and prepare these young children for leadership. We have a responsibility. Sisi hatutaishi milele, and we cannot pretend ya kwamba tutakuwa pale miaka yote. But they still need our knowledge,
and our experience and exposure tuwasaidie, because they have not led before, so we must hold their hands. So mimi nakubaliana na wewe. Does that also mean unakumbuka kulikuwa na ufumi where you were the sponsor? Yeah, because niliwatetea. Was that true? Mimi niliwatetea. Kwa hivyo rais na wale watu yake wa usalama wakasema vile Rigiji anatetea Gen Z, lazima yeye ndiye alikuwa mdhamini wa hawa. I did not sponsor the Gen Z, but I agree with what they were saying. And I was convinced they were saying the right thing, because I was saying the same thing, but nobody was listening to me. Nilikuwa mimi mwenyewe nimepinga finance bill kwa cabinet na kusema haifai na itatatiza wa Kenya. So the Gen Z clamor and my clamor were one. That is why the president was accusing me ya kwamba mimi ndio mdhamini wa Gen Z. But mimi nakubaliana na hawa, na ningetaka kuchukua nafasi hii niongee na Gen Z na milini wa pale Ukambani. The time is now. Ile mnafanya ni mzuri na tunashukuru. Creating awareness through online space, mmefanya vizuri sana, lakini hiyo haitoshi. The real change that we want must come through the ballot. So nataka kuambia watoto wetu na kuwaomba kwa heshima, watoto wetu tunapenda nyinyi na tumefurahia sana ile mmechangia so far, but it's not enough. Mwende mchukue vitambulisho na mchukue kura, na siku ikifika mjitokeze mpige kura na mchunge hizo kura. Na nimeona IBC wanasema wale Gen Z they are estimating 9 million new voters. Na wakijiandikisha 9 million, ndio uchaguzi umeisha, because Gen Z tayari wamechukua msimamo yao, wataki William Ruto. If you already have 9 million against him, and the church and the payslip holders na Ukambani na Mulima, game shot. So hao watoto wetu tunawapenda na tunawasihi watusaidie kama wazazi wao na kama taifa. Hawa watoto ndio wataokoa Kenya, kwa sababu hawa they cannot be compromised. They are tribeless and they are patriotic and they love their motherland. Na kwa hivyo watachangia kiasi kikubwa sana katika ukombozi wa nchi hii, na sisi kama wazazi wao tutawaunga mkono, tutawashika mkono, tutawasaidia. Kwa chama yangu tuko na caucus ya vijana ambaye deputy party leader atakuwa kijana wa Gen Z. So that either a lady or young men will agree interim, na watakuwa na their own chapter, na hiyo chapter itakuwa very strong. It is a replica of the youth wing in the African National Congress in South Africa. My party will be driven by the Gen Z generation. How do you wataiongoza hiyo chama? But how will the Gen Z believe you? Because even when we are together with Ruto, ilikuwa serikali ya mboga. They will believe me because now hatukusikia ukiwatetea by then. No. The day it mattered most, I spoke for them when they were being killed in Nairobi. I stood for them, so that is enough. And they know me by the way, wananipenda. Mimi ndio nilikuwa ndani ya serikali kusimama kusema usiwe hii watoto wa Gen Z. These are sons and daughters. I'm on record. I'm not pretending. And I'm not speaking for Gen Z. Saile nimetoka ofisi. I spoke when I was in office because I believe in them. And they believe in me, by the way. I have very many supporters among the young people because they know I'm truthful and I'm genuine. And my party will involve them to a very large extent. You know, at the position of deputy party leader, of the party leader, my deputy will be Gen Z. So that we involve them. We don't just tell them that they're the leaders of tomorrow. They are the leaders of today. And I want to also mentor them. I hold their hand. I have the experience, I have the exposure, they have the knowledge, they have the creativity. My knowledge, their creativity coupled with my experience and my exposure, we should have a very good combination. So the Gen Z, they know me, they trust me, because when it mattered most, I stood out for them. And the consequences were very heavy on me. Mimi niliumizwa pale Senate ya kwamba niliongea mambo ya Gen Z nikiwa pale Mombasa. I am a man who have been persecuted because of believing in our young people and standing with them when it mattered most. His Excellency, asante sana kwa kipindi hiki ambacho tunazidi kurejesha tena matumaini ya Wakenya,
kwa sababu ulikuwa katika mstari wa mbele kuiunda serikali ya Kenya Kwanza. Wakati huo mkiahidi ya kwamba mtajenga wananchi wa Kenya na kuinua matumaini yao, mapato yao kutoka chini mpaka juu. Baada ya kuunda serikali, Wakenya bado wanalia, bado wanahangaika. Mlipoendelea pia na serikali mpaka pia ulipotoka kwa serikali, muna kusudia kufanya nini kama upande wa upinzani wakati huu ambao Wakenya wamekosa matumaini makubwa na wanasiasa, ambapo wamekuwa kila wakati wa siasa wakiahidi hili, lakini linalotokea ni tofauti na lililoahidiwa? Na hili tufunganishe maswali haya katika kituta kimoja. Ni wapi hasa mvua ilianza kukunyeshea ama kulinyeshea serikali ya Kenya Kwanza mpaka ukaona pia mimi nitasema hili, rais atasema lile, mimi niseme hili? Kwa sababu Waswahili husema isifuye mvua imemnyea. Ni wapi mvua ilianza kunyeshea serikali hii ya Kenya Kwanza ambao wewe uliiunda? Na swali hilo linafungamana na la kwanza ya kwamba ni vipi pia tutafufua matumaini ya Wakenya ambao wamekuwa wakifikiria ama wakihisi ya kwamba wanasiasa utuahidi tu, wanapopata vyeo sisi kama Wakenya tunasahaulika. Na swali nililouliza mbeleni, katibu mkuu wa chama cha Jubilee anasema ya kwamba upinzani bado haujashikamana vizuri. Hayo ni maswali matatu. Asante. Asante. Mimi Wakenya wananiamini kwa sababu kama ningekuwa tu mtu ya kujipenda, ningeketi tu pale kwa serikali na niendelee kuenjoy those privileges. Lakini ilifika pahali nikaona hapana, kwa sababu mimi nilimwamini William Ruto vile aliniambia, na nikamfuata na njia kubwa sana na kumsaidia sana na kumtetea. Lakini baada ya mwaka mmoja nikaona yale tuliahidi wa Kenya tunafanya kinyume. Nikakuta ya kwamba hii serikali imekuwa ni serikali ya biashara, imekuwa ni serikali ya kuumiza wa Kenya, kutoza hao kodi, na hii kodi haitumiki vile inatakikana. Mambo ya ufisadi, tukaharibu mfumo mzuri sana ulikuwa NHIF, tukaleta ingine inaitwa SHA ambayo haifanyi kazi. Na hiyo maneno yote ya SHA imeletwa kwa sababu ya ufisadi. Kuna mtandao pale ambaye unagharamu nchi karibu bilioni 104 billion. Mimi nikakataa hiyo maneno. Mambo ya affordable housing, nikamwambia rais, maneno ya manyumba watu wataki. Kazi ya serikali sio kujengea watu manyumba, kila mtu atajengea nyumba yake. Watu wa Kenya wanataka wajengewe barabara. Pale Ukambani wanataka maji. Hiyo ndio kitu ya muhimu Ukambani. Kila mtu atajengea nyumba yake. Hiyo maneno nikakuwa sielewani naye. Mambo ya university financing model ikaharibiwa, ilikuwa inafanya kazi vizuri sana. Tukaingilia, tukaharibu, watoto wanaumia. Ndio ikafika pahali mimi nikaanza tukakuwa na shida na rais, tukitofautiana. Kwa sababu mimi niliona tulidanganya wa Kenya na tumekuwa serikali ya uongo, na mimi kama Mkristo nikiwa bwana ya pastor nikaona ya kwamba hii maneno ya kudanganya wa Kenya mimi siwezi. Na ndio tukaanza kuwa na shida na rais karibu mwaka mmoja, mpaka ikafika pahali akaona hawezi kaa na mimi kwa sababu ninapinga kila kitu, akanifukuza na akafanya vizuri. Mimi ningetaka tu kuambia Wakenya hatuwezi kufa roho kwa sababu tumekosewa na hii serikali ama tumekosewa na serikali hapo mbeleni. Hatuwezi hama Kenya, hatuwezi jiua, hatuende mbinguni, lazima tuendelee kuishi. Kwa hivyo lazima tutakuwa na viongozi wengine, tutaendelea kujaribu mpaka tutapata viongozi wazuri. Siku ya Mwai Kibaki na Kalonzo Musyoka kulikuwa na serikali nzuri. Kwa hivyo inawezekana kuwa na viongozi ambaye ni wazuri. Kwa hivyo hatuwezi sema kwa sababu William Ruto ameangaisha Wakenya wako disappointed, hakuna haja sasa ya kutafuta viongozi wengine. Hapana, lazima tutafute viongozi wengine, na ndio sisi tumejitolea kusema tunaweza na tupewe nafasi. Na kwa hivyo pale Ukambani, kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tukifaulu, jambo la kwanza la muhimu sana ni mambo ya maji. Tuko na muradi wa Thakwe Dam ambayo ulianzishwa almost 7 years ago
na Uhuru Kenyatta umekwama. Hilo ni jambo la kushughulikia mapema. Pale Machakos iko damu ile ya Masiga damu imejaa maji, majirani hawana maji. Toa stima, majirani hawana stima. It's unfair, ya kwamba damu iko pale na majirani wanaona tu maji ikipita. Ni kitu ambaye si mzuri. Tuko na pahali mingi sana katika kaunti zetu 3 za Ukambani tungetaka tushughulike mambo ya boreholes, kwa sababu ile rotuba ya Ukambani tunukia watu ya Ukambani na udongo mzuri sana ambaye inatoa chakula, and the climate is right. Na tukipanga mambo ya maji tutakuwa tumebadilisha uchumi wa Ukambani. So barabara zinataka zipewe priority ndio zishughulikiwe. Tuko na mambo ya usalama pale Kitui. Ni jambo ambalo lina kushughulikiwa ndio watu ya Ukambani waweze kupata amani kufanya mambo yao. Tuko na mambo ya madini, minerals. Pale Kitui iko limestone, iko coal. Lakini ile community benefit ya 15% haifiki. So ni jambo la kushughulikiwa. At least 50% iweze kusaidia watu wale wako pale nyumbani. Tuko na mambo ya ile factory ya pamba. Ni kitu ya kufunguliwa. Tuko na mambo ya slaughterhouses and habitats. Unajua sasa wakati ya kiangazi hao watu ya Ukambani ng'ombe zao zinakufa. Wakipeleka pale sana. Mambo ya habitats and slaughterhouses iko na cold rooms so that wakati ya kiangazi ile mifugo haipotei, haikufi. Pale pia nikiangalia Ukambani iko historia kubwa sana ya kwamba watu ya Ukambani ni wazalendo na wamejitolea sana kutumikia nchi hii. Na ukiangalia saa hii wametengwa nje. Katika historia ya Kenya, wakuu wa jeshi ambao wameshughulikia Kenya kwa njia ya kizalendo ni kutoka Ukambani. Tulikuwa pale na Major General Dolo, tulikuwa na General Mulingi, tulikuwa na Mbilu, tulikuwa na Kianga. Saa hii ukiangalia katika vikosi vyetu ya usalama, watu ya pale Ukambani hakuna. Nao ni wazalendo. Ni watu ambao wako na proven record ya kutumikia nchi yao. Ukiangalia kwa mambo ya utawala, tulikuwa na kina David Musila, tulikuwa na kina Peter Kilu, alikuwa mkubwa wangu akiwa PC. Siku hizi hakuna. Kwa hivyo ni jambo pia la kushughulikia ya kwamba pale Ukambani tukiunda serikali katika uongozi wa nchi hii. Again, ukiangalia katika historia ya kupigania uhuru wa nchi, lakini saa hii ukiangalia kwa mambo ya Kenya, there is nobody from the community, and that is so that pia watu ya Ukambani wapate their rightful share to participate in the leadership of this country and national development. Tulikuwa pale na the late Philip Kilonzo, alikuwa commissioner wa polisi. He did a very good as a community ambaye imetoa viongozi wamefanya kazi ambayo inaonekana. And by the way, let me tell you, inaaminika sana kwa kusimamia. Ukienda hii Nairobi siku waidi walikuwa na boma. Maduka zao zote hawapori mali ya mtu, hawaibi, anakula jasho lake na kutosheka na ile ambaye amepewa. Kwa hivyo hii ni jamii ambayo inaweza tegemewa kubadilisha Kenya. Ni rasilimali ya Kenya na kuitunza vizuri. Sasa ukiangalia tulimekuwa na hapa watu kutoka Ukambani wamefurushwa. Sasa ukiangalia katika nation, huyu Penina Malonza ambaye alifukuzwa, in fact katika wale alihakikisha ya kwamba kila pahali iko chakula na watu wameshughulikiwa. Sasa amefukuzwa na starehe, hakuna kitu anasaidia watu ya Ukambani, na that is the truth,
Na Okay. hata tulikuwa akiwa waziri ya foreign affairs anamwambia rais, hii mtu ataibisha Kenya. Sasa akisukuka huko kana mambo mingi ambayo haifai. Hawezi saidia nchi na ingeharibu hata sifa ya Ukambani na ya Kenya. So tunasema we need tuungane so that even the professionals ya Ukambani, when I was in office niliita professionals ya Kitui pale Bomas of Kenya, na tukakuwa na mkutano mzuri sana, na nikawapangia vile wataenda kuketi na mawaziri wafuatilie mambo yao. Rais alienda akaambia hiyo mawaziri msikutane na hiyo watu ya Ukambani. So mimi nasema ya kwamba the human resource available in Ukambani can change this country, not just Ukambani, because this is a community ambaye it has a proven track record. Tulikuwa na Justice Kitili Mwendwa akiwa the first African Chief Justice of the Republic of Kenya. Tuko na watu maarufu akina Eliud Masika. Tuko na wazee wetu akina Kifudha Kibwana akiwa governor pale, alifanya kazi ambayo inaonekana. These are great sons and daughters of Ukambani who can make meaningful change for this country. Mzee wetu David Musila alikuwa BC, hata kama miaka nasonga ako na maarifa, he can play a certain role. Mzee wetu Johnson Muthama alikuwa chairman ya UDA. Instead ya kupewa kitu ambaye inafaa, amepelekwa pale commissioner ya Parliamentary Service Commission. Ndio alikuwa chairman ya UDA. You know, and Mzee Muthama was material for cabinet minister. In fact, kama ni Muthama angepewa instead of huyo the whole country. So mimi najaribu kusema ya kwamba tukiangalia the history of this country and the role prominent sons and daughters of Ukambani have played in national development, we need to involve them more. And the way ya kufanya hivyo ni tuungane, tuunde serikali pamoja, ndio pia hawa watoto wetu kutoka Ukambani wapate nafasi ya uongozi wa Kenya na kushiriki katika maendeleo ya nchi hii. Mheshimiwa, unaweza ongelea mambo ya sababu umeongea mambo ya Gen Z. Siku hizi hata wametiwa woga sababu ya vitu to do with abductions. Kama timu ya opposition ama upinzani, how are you dealing with issues to do with abductions? Na ya pili, juzi ukiongea ulisema unapanga kwenda kufanya ile inaitwa benchmarking kwa chama ya ODM. Why not Wiper Party? ODM always mara mingi huona kama maybe tuseme kwamba kama zile kura za 2022 ODM wanasema kura iliibiwa. Sijui kama as we go on utatuambia ziliibiwa ama mlishinda. What I said, Then kwa nini si Wiper? Why ODM? No. Wiper already we are together. So I will say already Wiper imefanya benchmarking. Wiper is a good party. Na imetuonesha msimamo the way it votes even in parliament. So I didn't have to even say I'm benchmarking with Wiper because I'm already doing it, and I have learned great lessons through the leadership of Wiper. So I was saying hata ODM wametengeneza chama ya 20 years, and Raila Odinga has never been president of Kenya, but he is in every government because he has a strong party with the loyal legislators. Na hapo ndio sisi tulianguka kama watu ya Mlima Kenya. We didn't have a party of our own. Tulienda harusi na gari ya mtu mwingine, kufika kwa mtu akatuambia tushuke tukwende. So I will say we have certain lessons that are admirable in Wiper, in ODM, that it's good to have a strong political party, and we'll continue to benchmark in ODM and Wiper. We learn those lessons. Mambo ya Gen Z sisi hatui watoto, serikali ndio inafanya. Our role as people who are in opposition is to check government and to call them out every day. Hiyo ndio kazi yetu, na umeona tangu tumekuwa wakali imepungua. We must continuously calling out the government na kukemea hawa na kupeana information. Ulisikia juzi nikisema kulikuwa na mpango ya kufukuza the whole Supreme Court, na rais ndio aweze kumanage uchaguzi ya 2027. We must call him out because tukikosa there will be impunity. Na ndio tunauliza manchi ya kitaifa isimkubalie Rais William Ruto to capture the judiciary, because tutahangaika kama nchi, because already amecapture upinzani, amecapture parliament. So if he captures the judiciary, tutaenda wapi kama nchi? There will be too much impunity. So kazi yetu ni continuously to call out this administration
for the ills against the people of Kenya. We must do that. That is our role. Kwa hivyo mambo ya Gen Z tunaendelea. Na hapo Ukambani watoto wameumia. Pale Mlolongo kuna watoto wawili, watatu. Wengine wamepotea, wengine wamekufa. Even yesterday Manzo, I think today, walikuwa somewhere barrio ya Gen Z. You know? And this is a government we must vote out. Serikali ambayo inateka nyara na kuua watoto, hiyo ni serikali ya kikatili. Hata mzungu mkoloni alikuwa very brutal, lakini hakuguza wamama na hakuguza watoto. Hii ndio serikali ya kwanza kuua watoto. Na tunaona, na hata watu ya kanisa wameniambia, tuliombea hii serikali, lakini tunasikia vibaya sana ya kwamba tuliombea hii serikali ni serikali inateka nyara na kuua watoto wetu. So lazima tukemee hii serikali na tuitoe kwa ofisi, tulete serikali ambayo inaheshimu binadamu na uhai. Kwa hivyo hiyo ni kazi ambayo tutaendelea kufanya. Rikiji, umesema kwamba Ukambani kuna rasilimali nyingi sana zinaweza saidia eneo la Ukambani na Kenya kwa ujumla. Swali langu ni Ukambani ni eneo ambalo limeachwa nyuma sana kimaendeleo. Na hilo hiyo ndio ukweli. Kwa sababu unasema ni truthful man. Nimetembea maeneo mengine Ukambani, nikilinganisha Ukambani eneo tumeachwa nyuma. From where you sit, unaona ni nini haswa Wakamba walikosea wapi, ama ni wapi kulienda wrong? Na wakati umekuwa kwa serikali kwa miaka miwili, ulifanya jambo gani kuhakikisha kana kwamba hata kama wewe ni msaidizi wa rais, uliweza kumshauri maybe tukamilishe mradi wa Thwake, tukamilishe barabara ya Kitui Kibwezi ambayo ilikuwa huko kwa siku huko mwingi, ama tu ulikuwa umetulia sasa after impeachment ndio sasa umejitokeza na kuzungumza mambo ya Wakamba? Mimi nilihangaika sana pale kwa serikali nikijaribu kumuomba rais kwa heshima akubali kwanza tukamilishe zile miradi ambaye zilikuwa zimekwama. Na hizo mabarabara umetaja katika Ukambani, katika Thwake Dam. Mimi maoni yangu nilikuwa na muomba rais kwa heshima kwanza tushughulikie ile miradi ambaye imekwama, ambaye inaendelea, ndio tuanze mambo mpya. Bwana mwambie hii maneno ya manyumba haina haja. Ukiona sasa hii kodi ya nyumba imetozwa wafanyikazi, iko hapo kwa bank, ambaye hii bank ni ya watu wakubwa katika serikali. Pesa imekaa pale, watu wamekatwa kwa pesa iko pale, kwa sababu ile State Department of Housing haina capacity ya kuabsorb those funds. So ni kuteza tu wa Kenya bure. So pesa tungetafuta, hata kama tunachukua kodi kwa Wakenya, tukamilishe zile mipango ambaye inaendelea. So mimi nimekuambia mimi hakuna kitu ningesaidia naye Ukambani, kwa sababu rais ndiye mwenye kusema pale, na yangu tu ilikuwa ni kumshauri. Nimwambia tusaidie hao watu, tujaribu kumaliza mambo yao. Lakini mimi nataka niseme tusilie sana, kwa sababu sasa hata tukilia hiyo si suluhisho. Sasa ni kutafuta the way forward. The way forward ni kujipanga vizuri, kuchukua serikali, kupanga mambo ya Ukambani. And in my view, because mimi nilikaa Machakos kwa muda, nilikuwa natembea sana mpaka huko wote na kila pahali, ni mambo ya maji. To sort out the issues of Ukambani, option 1 is water, option 2 is water, option 3 is water. Once we sort out mambo ya maji, everything else will flow, because the soils are good. All you need is water for irrigation, domestic water and water for irrigation. Sasa pale Thwake Dam inakuwa fed by hii Athi River. Hii Athi River is full of pollution. So even as we say we complete Thwake Dam, itakuwa fed by Athi River. Hii Athi River inapitia kaunti zetu zote kaunti zetu ya Makueni na ya Machakos. Lazima tufikirie, lazima wataalamu waketi chini. How do we make sure that the water ambayo itakuja Thwake Dam sio ile imetoka Nairobi ikiwa polluted? Those are the real issues that we need to have a good discussion. So mimi niseme, bad as things may look, there is hope
that there is a better tomorrow. But before we can fix all those problems in Ukambani and the rest of the country, we must fix the leadership. Unajua, leadership is everything. Once we get the right leadership, tupate wazalendo ambayo wanapenda nchi yao, ambayo wamejitolea muhanga kusaidia watu wao, kusukuma gurudumu za maendeleo, hii mambo yote ambayo inatatiza watu Ukambani tutaweza kutatua. Your Excellency, Mheshimiwa Rigiji, most of the leaders Ukambani naona wamesikiza. Umetaja Manzo amesema tukusalimie, bado anasikiza. Na ni mtu ya maana sana Manzo, ametusaidia sana makotini. Tukihangaishwa ako pale anapeana huduma saburi, akiwa mtetezi wa haki za binadamu. He's a good lawyer and a patriot. Na nataka niambie watu ya Makueni, kama kuna kura moja mlipiga ya maana ni ya Dan Manzo. It's a good vote because ni kiongozi ambaye akili yake ni timamu na amejitolea kuokoa nchi hii. Na sana sana napenda watu ya Ukambani na watu ya Makueni, na mimi nampenda sana kwa sababu ya kujitolea kwake. Na ningetaka kuuliza watu ya Makueni kwa heshima, muendelee kusupport Manzo pale Wabua katika Kitui. Is another good senator, muendelee kumsaidia. Huyu mama wetu Kavitu muendelee kumsaidia. Even the governors ya Ukambani, by the way, Wavinya Ndeti is a very pragmatic governor. Mutula Junior is a very pragmatic governor. Huyu mzee wetu Malombe, he's doing a good job in Kitui. In fact, kwa kura ile mlipiga ya governor and senate in Ukambani, you got it right. Unajua lazima pia from where I sit, because naangalia viongozi Kenya, mambo ya the governors ambao walichaguliwa Ukambani and the senators, they got it right, you know. Iko ingine ya hiyo bunge ya Gina Mutuse, hiyo mlipoteza. Iko mtu mwingine hapo Mwingi West anaitwa CNN alidanganywa na rais ukienda impeach Rigiji tutakujengea barabara iende Mwingi, akanunua uongo. No, ni mzuri, unajua wako hapa hapana, unajua lazima tuambie, unajua aje nimwambie ndugu yangu, I'm a truthful man, I have a responsibility nikiongelesha Wakamba niambie vile mimi naona maoni yangu. You know, hiyo ya Mutuse hiyo ni kura mlitupa, hiyo mtu ya Mwingi West hiyo CNN ni kura mlitupa. Na ujue mheshimiwa, hata venye unaita hao na Kavaluku, ujue nao wako na wafuasi wao, who you need to change. Mimi sitaongea uongo kwa sababu ya kura. Afadhali ikae. Unajua hii kura sasa unataka nikuambie Kavaluku kuna vile anasaidia watu ya Ukambani akiwa pale cabinet. Hakuna siku moja nimemuona pale akiongea mambo ya Ukambani. Yeye anaenda kudanganya Wakamba ati Rigiji alikuwa anazuia rais kuja Ukambani. Hiyo ni ujinga. Hakuna mtu anaweza amini. Anaweza zuia William Ruto namna gani kwenda? Saa hii yako coast siku 5. Alikuwa Your Excellency, kuna Wakamba na Wakenya wanaona a double standard. Ukaenda mpaka kotini, ukatumia the highest and a big number ya lawyers mpaka kwa kuwa kama ungestahimili kwa impeachment na ukae kwa hii serikali, kweli ungekuwa unaendelea na kufight the Kenya kwanza. Ndio. Number 2, Wakenya mpaka wa leo hawajaiamini wewe na Ruto kama mlipita 2022. And that's why uliona Wakenya wengi waliandamana. Wakenya wanauliza, are you sure mlipita huo wakati ama venye opposition ilikuwa nasema na watu wengi mliiba? And are you seeing a same scenario as we head to 2027? Because IBC formation is in the throne of the president. Na sahi wenye watachaguliwa, Ruto anaweza pangisha vizuri, afanye kama kuna kitu ilifanywa 2027 as you did 2022. And then my last question, trust in leaders. Of late unakuwa unapiga kweli William Ruto kama rais na serikali yake, na kutoa even mambo ya ndani yenye ulifanya na yeye. Saa hii kuna watu wa Kenya hata waamini sana kama Miguna. Are you becoming another Miguna ukiwa na kina Kalonzo na hao wengine, kwamba hawatakuamini hata mkiwa na wao maybe in future? To start with impeachment, lazima ningepigania haki. Unajua our constitution guarantee certain rights, na
guarantee haki ya kujitetea, na that is a constitutional right. Ukitedewa madhambi lazima ujitetea, because that is in the constitution. Na Lakini si ungeresign. Au fellow. Sasa wewe ukiwa muoga ati ukitishwa unaenda chini ya meza. Siwezi. I'm a fighter and I stand with my rights and I'm in court fighting for my right. Not that ndani singetolewa. Na nilikuwa na nafasi nzuri ya kunyamaza, had that option. Lakini mimi ni mzalendo. Niliamua ndani, ikafika kiwango rais akaona wezekana mimi, because mimi napinga kila kitu ile ambaye si napinga hadi kiwa ndani, kwa sababu mimi ni mtu wako na msimamo. Na uliona hata kufukuza watu kwa market mimi nakataa. Jensi kuwa kwa sababu nilikuwa napinga, kwa sababu mimi ni mtu yuko na msimamo, na sio lazima ati nikae pale ati ikafika kiwango rais akasema wewe unapinga kila kitu, mimi siwezekana wewe. Uchaguzi kama mahali your excellency mpaka ukaomba msamaha. Nilisema unajua mimi ni Mkristo. Nikasema because that's what Christians told me to do. Unajua watu ya kanisa walikuja wakaniambia since ni Mkristo, so omba msamaha tuone. Nasema basi mimi sina shida, mabishop walikuja kuniomba. Nasema okay. Christian and rais anasema ni Mkristo. So watu ya kanisa nilikuwa nimekataa, lakini wakani convince. Nasema mimi sijakosa, mimi nimeongea ukweli. Wanasema bana wewe ni Mkristo. Hakuna uchaguzi iliibiwa. Acha nikwambie ndugu yangu. Hakuna uchaguzi iliibiwa na hakuna uchaguzi itaibiwa Kenya. Siku sheria kura inapigiwa na kuhesabiwa kwa polling station, ndio mambo ya katika Jamhuri ya Kenya. Na watu wasikuwe na wasiwasi, hakuna uchaguzi ile mtu ataiba. Kwanza ile margin tutamshinda naenda, itakuwa gap kubwa sana. Tutafanya vile tulifanya wakati ya 202, 202, because the gap was very huge. As long as uchaguzi unapigiwa polling station na unaweka quality agents, it is difficult to steal an election. And all we need to do is to be alert na kuwa na agents sawa. The quality of the agent is what determines the outcome of an election. And as long as kura inahesabiwa pale kwa polling station, you cannot coordinate rigging. So we won, but only with 200,000 votes. And what we must do now is to make sure that we win with margin, so that hata mambo ya kusema iliibiwa haikuibiwa imekuwa kando. This time, do you see that is a loophole? Well, hata mambo ya hiyo ya na the dignity passport. Najua sisi tunasema Wakenya wote wako sawa, na hatutaki kuwa na dhuluma kwa jamii fulani. We don't want discrimination. Tunataka kila mtu apewe haki yake. Lakini wale wako kwa border, even the Tanzania border, the Ugandan border, hiyo mambo ya vetting, because of the security sector for many years. Register foreigners without knowing. And you only need to register 4 or 5 Al-Shabaab people. So what will happen if we don't vet? Wale watu wanakaa kwa border watakuwa discriminated, wakienda nje passport zao zitakataliwa. So nimesikiza hata wazee pale wa nyumba 10 wamekataa hiyo maneno, because wanasema ni mzuri tufanye vetting, tujue huyu mtoto alisoma wapi, babake ni nani, because there is a danger you can register foreigners and some of them have no good intentions and they can become a threat to our own security in the country, the region and the world. So we need to be careful,
hata kama ni kura zinatafutwa, I think it is irresponsible in pursuit of votes to endanger national security. So we in that matter, and I will urge kuwe na sobriety sana. You know, we respect all Kenyans and we don't want to discuss the right thing. And security is not negotiable because a small lapse about mambo ati mimi watu wanaweza kuniogopa anyika, mimi zinasema ile yote baya. I have a responsibility as a leader, as a truthful person, kuambia Wakenya ukweli. Because sasa nikikosa kuambia wataambiwa ni nani. Lazima ni kama kuna mtu ataniogopa kwa sababu ya kuongea ukweli, is okay. You don't have to work with me. I am that way, and that is what rais tulikosana. Because yeye ni mtu ya uongo na mimi ni mtu ya ukweli. Ilikuwa ni kama kuchanganya maji na mafuta. Haiwezekani. Na rais alinijua hata akinichukua. Alijua mimi ni mtu ya ukweli. But probably alikuwa nafikiri nikifika pale atanikanyanga niwache kusema ukweli. I only speak the truth because I owe it to the people of Kenya. And that is why Kenyans unaona wengi sana wananisupport. That is why utapata saa hii Wakamba wananisikiza. Because watu wanataka kujua ukweli. Na mimi siwezi ficha ukweli atisemekana ilikuwa siri. Kama ni mambo ya kunyanyasa wa Kenya ni siri gani hiyo? Hakuna pahali iko ndani ya katiba imekubaliwa kufanya maovu. Imekubaliwa kufanya wizi. Imekubaliwa kupangia wengine, imekubaliwa kuua watoto. Mimi nisipoongea ile maovu inafanyika katika ndani ya serikali ile ambayo mimi najua, lazima niambie Wakenya. Nikikosa kuambia sitakuwa mtu mzuri na sitakuwa kiongozi ambaye ako na maana ndani ya Kenya. Na mimi sioni mtu yeyote ambaye anatakia Kenya mema ataniogopa. Kalonzo ni mtu straightforward, ataniogopa kwa nini? Yeye akifanya mazuri mimi nitatangaza. Ukifanya mabaya mimi natangaza. So dawa ni ufanya mazuri, usifanye mabaya, usifanye maovu. So tutaendelea kuzungumza ukweli na tutaendelea kueleza Wakenya, na bado niko na maneno mingi. Ile maneno imeharibu nchi hii. Wale Wahindi ambao wanatumika, document zao nimeletewa, niko nazo. Ile wizi yote wamefanya Kenya nitatangaza ndio Wakenya wajue, kwa sababu hakuna njia nyingine. Kwa sababu hii serikali imekuwa na a lot of impunity. We must call out these deals. You know, mambo ya SHA nimeletewa, niko naye. Mambo ya e-citizen nimeletewa, niko naye. Zile bank ambaye pesa ya housing inawekwa, niko nazo. So lazima tutaendelea kuambia Wakenya because that is a responsibility that I have as a leader. Na nikikosa kuwaeleza Wakenya what is happening, especially what is within my knowledge, nitakuwa mimi si mzalendo. Mimi ni mzalendo wa Kenya. I'm a patriotic Kenyan. And I owe it to the Kenyan people because they elected me to tell them what is happening and to point out the wrongs and the ills that are being perpetrated by government. That is a responsibility. It's a civic duty for a leader. Lazima ukuwe kiongozi shupavu ya kuwa mtu mwaminifu kwa Wakenya na kuambia ile maneno ambayo inaendelea. His Excellency, sijui maoni yako ni yapi kuhusu semi ambazo zimekuwa hivi majuzi zinasema kwamba tangia uhuru wa taifa hili wafuasi wa rais wanasema kwamba hakuna rais ameenda ama mitano pekee, na wanasema wao si wajinga ya kwamba watakubali yeye hahudumu kipindi cha miaka mitano. Uthabiti na kujiandaa kwa upande wa upinzani ambao wewe upo, Kalonzo Musyoka na wengine, na pia hili ufungamane swali hilo na lile niliuliza mwanzoni. Alisema juzi ya kwamba kuna ushikamano hujakuwa dhahiri zaidi katika upande wa upinzani. Je, kusema ya kwamba hakuna rais amehudumu kipindi cha miaka mitano ni kusema ya kwamba kwa vyovyote atakuwa rais kwa miaka mingine mitano? Kwa upande mwingine tunajiuliza umejipanga vipi kwa uchaguzi? Hiyo ni maoni yao, viongozi wametoa maoni yao kwamba hakuna rais ameenda miaka 5, lazima aende 10. Lakini wenye kuamua si viongozi, ni Wakenya. Hiyo itaamuliwa kwa debe. Unajua, unaweza sema ile iko kwa roho yako, wangependa aendelee miaka 10, lakini wenye kuamua ni Wakenya. Na
mimi nikisikiza Wakenya wanafikiria vingine. Naona Wakenya wameamua. Na ni wengi sana nasikia wameamua. So hao ni maoni ya viongozi, lakini wenye kuamua ni Wakenya. Mimi sioni hiyo maneno unasikia kuna kiongozi amesema ati hakuna uhusiano wa upinzani. Mapema sana. Saa hii ile kazi inaendelea ni kila mtu aunganishe eneo lake. Hapo mbele tutapangana vizuri. Ni mapema sana, uchaguzi bado. Kwa hivyo sioni kwa nini mtu aseme ati hakuna muungano. Saa hii unaungana ufanye nini? Hakuna kura napigwa. Wacha IBC iundwe, tuendelee polepole. Kile kitu kiko saa hii ni kuunganisha watu na kutafuta marafiki. At the right time tunaungana vizuri na tutakuwa na formula. What is important is that Wakenya wameungana, hawataki serikali. So kazi yetu ile imebaki ni rahisi sana, ni kutoa formula kwa Wakenya vile tutaunda serikali nyingine. And this is not the time. It's too early. Hata tukitoa hiyo mpango saa hii itashurutishwa. Ni kweli nilisema rais halali na wewe umesema halali. Akipanga vile ataendelea kukaa kwa serikali, hata sisi hatulali. Si yeye peke yake halali. Yeye halali akipanga vile ataendelea, hata sisi hatulali, tukipanga vile tutamtoa. Kwa hivyo it's both ways. Kila mtu angangane, yeye asilale, akipanga vile ataendelea, na sisi hatulali, tukipanga vile tutamtoa. Na Wakenya tukisikia wako sawa, wanangoja sisi, so hakuna shida. So, Mheshimiwa, mnapanga aje? How are you planning to make Kenya great again? The first strategy is to fix the leadership. Unajua, tukikaa hapa saa hii tuseme tutapindua Kenya, tutaitengeneza, tutaanza vipi? First is to fix the leadership. Kwanza ni kupata viongozi ambao ni wazalendo, ambao wanapenda Kenya, ambao watakuwa wamejitolea kurudisha Kenya pahali inatakikana ikue. Hii nchi Mwai Kibaki alituachia ikiwa pahali nzuri sana. Uhuru Kenyatta akakuja akaendelea, sasa umeona pahali tumefika mwaka 2. Within 2 years the health system has collapsed. As we speak, private hospitals imekataa kuhudumia wale watu wako na mambo ya SHA. As we speak, watoto wa university wako nyumbani. As we speak, capitation ya mashule bado. As we speak, the cost of living is unbearable. As we speak, maduka zote karibu zote zimefungwa because hakuna biashara. As we speak, there is no money inside. As we speak, all projects started by Uhuru Kenyatta have stalled. As we speak, we are having a very bad name internationally because we have buggered our foreign policy kwa sababu ya mambo ya biashara and selfish interest. So kibarua iko mbele yetu ni kingumu na kubwa sana. To fix this country itahitaji wazalendo kamili, men and women who mean well for this country to get this country back on track. So kama hiyo nchi imebadilika, imeharibika namna hiyo, aende miaka 10, even 2 years, that is where we are. In 10 years there will be no country. So we must fix that problem. And I think Kenyans are determined, and it is we the leaders who can fail the people of Kenya, but I want to assure them we do our part. Hawa tumewasikiza vile wanataka tukae, sisi tutafanya yetu na tutapanga vizuri na tutawaeleza, na tukitembea pamoja we'll fix this country. Thank you, Ricky G. Tukizungumzia chama chako kipya. Chama chako kipya, yes. Ambacho ulisema utatangaza. Last year uliambia watu mwanzo wa huu mwaka utatangaza. Ikafika mahali ukairisha. Sasa umesema Mei. Wakamba na Wakenya wangetaka kujua kwa nini, ni kitu gani kimechelewesha wewe kutangaza hicho chama. Namba 2, hicho chama nilikusikia ukisema, nafikiri ulikuwa Meru on Sunday, ulisema wabunge mnatarajia chama chako kiwe na wabunge zaidi ya 120. So hii muungano mnafanya Wiper, DAP, PLP ya Martha Karua na wale wengine ambao mtaungana, mnatarajia maybe kuwa na wabunge wangapi in the National Assembly na pia Senate na pale magavana pia? Na nikimalizia kuhusu hicho chama, iwapo mtashinda na katika ule muungano ambao mtaunda, Rais William Ruto mtafanya maybe
kwa sababu umekuwa ukisema na wale wengine wa upinzani, amekuwa akifanya mambo ambayo ni against rights, anakiuka rights za Wakenya. Maybe mtachukua hatua yoyote, mta-revenge iwapo mtashinda? One thing, mimi nilichelewa kwa sababu nilikuwa nataka kufanya mazungumzo na my people, na nilikuwa nimefikiria nitakuwa nimekamilisha katika mwezi wa Disemba, lakini ikakuwa wale watu wanataka kuja kuzungumza na mimi ni wengi sana, na ambao wanataka kutoa maoni yao, na mimi ni kiongozi ambaye naheshimu sana maoni ya wananchi, ndio naitaka kusikiza ground, na watu wakakuwa wengi sana. Sasa ikafika pale tukifika mwisho ya Disemba hatujakamilisha, nikaendelea mwezi ya Januari hata Februari ninaendelea kusikiza maoni. Tena nilikuwa pale mwanzoni nilikuwa nafikiria nitaongea tu na watu ya Mlima Kenya peke yake, kwa sababu tulikuwa tumesikia tuko chini sana, tumehangaishwa, tumedhulumiwa, lakini ikakuwa ya kwamba kuna Wakenya wengine wengi sana wangetaka kunitembelea na wanipatie pia maoni, so ikabidi niongeze ile masiku. Chama iko tayari, nataka kutangaza wakati ule kwa sababu for strategic reasons. Nilitaka kwanza tu IEBC kwa sababu niko na waheshimiwa wengi ya MC kujiuzuru kutoka UDA wakuja kwa chama chetu, warudi kwa by election. Kwa hivyo tukaona ya kwamba tusitangaze mapema sana, tungoje kwanza IEBC iundwe, ambaye ni matumaini yetu itakuwa inaundwa around end of April, beginning of May. Itaambatana pamoja. Immediately IEBC imekuwa formed, tunazidua chama. Chama iko tayari na ni chama cha kitaifa. Hata Ukambani tuko na tutakuwa na officials kutoka Ukambani ambayo watakuwa kwa chama chetu. Niseme ya kwamba, what was the other question? Ilikuwa the final one. Ilikuwa kuhusu maybe mnatarajia kuwa na wabunge wangapi? Mabunge, na pia kama utafanya revenge mapema sana. Kila mtu apange eneo lake. Yangu nilisema katika zile area ambaye naona tuko na ushawishi huko juu, tunaweza pata almost 120 members, senators karibu 17, governors the same. Wiper will do the years, DAP will do the years, wengine watafanya pale mwishowe. Tutaona mapema sana. Sisi hatuna haja na kurevenge against anybody. Sisi ni watu ambaye hatuna nia mbaya kwa mtu yoyote. Sisi tutafuata katiba ya Kenya, kwa sababu hii nchi ya sheria, na hatuwezi fuata mtu kumwangaisha kwa sababu ya alituangaisha. Hatuwezi fanya hivyo kwa sababu hakuna haja. Ile tuko na haja naye ni kutafuta uongozi bora na kurudisha nchi yetu kwa leri, na hiyo ndio kitu ya muhimu. Mambo ya kufuata watu na kushughulika na mambo ya watu na mambo yao binafsi na familia zao, sisi hatuko hapo. Hata kama wanatuangaisha sisi na familia zetu, sisi ni Wakristo, hatuna haja na hiyo maneno. Yetu ni ya muhimu ni kutafuta uongozi bora wa kuendesha Kenya. That is our priority and that is what we are working on. Na kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutafaulu na hii Kenya itakuwa sawa sawa. Your Excellency, tunataka tuanze kumalizia kama tulivyoagana, na ningeomba sasa kila mmoja wetu anaweza uliza kama swali moja mbili tunapomalizia, ndio tukue na the closing marks. Na nikianza, wakati wabunge walikuwa na kupigia kura ya wakupitisha ama usipite uanguke kwa impeachment, kuna mambo mengine ilitokea. Kuna mjumbe wa kutoka Mavoko anaitwa Mutemba. In fact alisema yeye ni personal friend. Lakini kwake kuna wakati kulikuwa kuna bomolewa huko Portland, Mavoko. Akajitokeza akasema alikukimbilia wewe ukiwa DP na akakulelea na hakumfungulia na hakumsaidia. Na that's why alipiga kura ya impeachment. Is it true ulikataa kuwasaidia Wakamba wakati walikuwa nabomolewa kwa nyumba zao huko Portland?
Swali ya pili. How do you see the scenario as we focus 2027? Raila huenda atarudi huku kwenu ama Raila huenda ataendelea na Ruto venye tunaona? How do you atafanya na Raila heading 2027? Na nyinyi mkiwa side nyingine na Kalonzo, Fred Matiang'i, Uhuru Kenyatta na kuna watu wanaona hii kitu ya kingpin sumbua watu wengi hapa Kenya. Juu every time mtu akishikwa watu wataanza kulilia watu wao, nimwambia tumesumbuliwa. Like saizi watu wanaona vita yako na Ruto umeiangushia mlima kwa Ruto. Saizi we have more than 5 CSS from Mulima to come on almost 10 PSS. Saizi sema ati Ruto ana fight Mulima, au hii ni vita yako na Ruto, lakini unakaribishia watu wa Mulima, inakuwa ni vita yao, lakini si ukweli. Asante sana. Mambo ya Portland aliongea uongo. Ni kweli alikuja kuniona juu ya mambo ya Mavoko, ambaye mimi na gavana wa Vinya tulikuwa tunajaribu kutafuta suluhisho, na tukafanya mikutano na Wavinya Ndeti na ile kamati ambayo inasimamia mambo ya mashamba pale katika Mavoko, na siku tunaendelea, rais akaamua bila hata kuniuliza watu waende wafukuzwe. Mimi sikuwa na uwezo beyond there. Hata Wavinya alikuja kuniona, nikamwambia mimi sasa tulikuwa tunatafuta suluhisho, tumekubaliana, lakini rais ameamua vingine. Huyo mheshimiwa alikuja kuniona, nilimwambia mimi sina uwezo, uende umuone rais. Ndio mwenye ametoa hiyo agizo, kwa sababu mimi tulikuwa tumekubaliana na yeye na Wavinya tutafute suluhisho. Saida tunaendelea kutafuta suluhisho, ikaamriwa ibomolewe. Mimi sikuwa na uwezo ya kusimamia polisi, mimi ni deputy president, na huyo mheshimiwa Mavoko tu alikuwa anatafuta sababu, na walikuwa wamepigwa jeki ya tumbo 500,000 walikuwa wanapewa. Sasa unatafuta an excuse ndio ukule ile kitu ambaye unataka kukula. Angekuwa tu very forthright, akule ile kitu unakula, apige kura bila kupeana sababu, kwa sababu sikuhusika kwa mambo ya Mavoko. Number 2, nimesema mambo ya Raila sisi hatujui. Akiamua kama anataka kuongea na sisi tuko tayari, kama anataka kufanya kazi kumsaidia Ruto ni sawa, there's no problem. Sisi tutaendelea with our plan, and it's a good plan with or without him. Number 2, mimi sikujichagua kama deputy president, mimi nilichaguliwa. Kwa hivyo you cannot say there is anything personal. Mtu ya kuchaguliwa hana kitu personal. Na watu ya Mlima alinichagula, na kama singekuweko hangepigia Ruto kura. So siku amenifukuza, amekosana na watu ya Mlima, sio mimi. Na ndio siku hizi kama unasema shida yake ni mimi, hau kama natuma risala ya Rabirabi mazishi nakataliwa, sio mimi nakataa. Sinakataliwa na watu ya Mlima, because shida yake ni iko na hiyo watu. Iko mawaziri karibu 8 na ma-PS wengi sana, lakini watu ya Mlima wangali wanatozwa kodi ambayo wanakazirika. Wakienda hospitali wanakuta SHA ifanye kazi, wanatibiwa kwa sababu iko mawaziri kutoka Mlima. Nakuuliza, wanatibiwa kwa sababu iko mawaziri kutoka Mlima. Does that lessen their burden? Hao watu ya Mlima biashara zao zote zimeharibika. Nyamakema, Taveta Road, Kikomba wametozwa. Container ilikuwa 2.8 million, sasa ni 4.5. Iko kodi ya container imepunguzwa from 4.5 to 1 million kwa sababu iko mawaziri kutoka Mlima. Hiyo ni watu tu wamepewa kazi, wanashughulikia mambo yao binafsi. Nikuulize personal na William Ruto, kabla hajanitoa alikuwa anaenda Mlima kila wiki. Tangu anitoa ameenda mara ngapi?
Ameenda mara moja Embu, amepigiwa kelele, hajarudi. Sio mimi nilimpigia kelele. Ametuma rabirabi Nakuru, imekataliwa. Mimi sikuwa Nakuru, ati mimi ndio nilimpigia kelele. Iko watu wengi sana kutoka mlima wamefutwa kazi. Wamekasirika. Au wamepewa kazi ni flower house, hawana kazi yote wanafanya. Anaweka minister, anaweka PS kutoka kwake. Anaongea na PS, aongei na waziri. Watu ya mlima ni watu werefu sana. Huwezi danganya hao kama kuku natupia mahindi. Hata ukiwapatia waziri 20. Hata wanasema siku wameweka hii Mutahi Kagwe, Lee Kinyanjui na Kapo. Hao watu ya mlima wanasema, wacha hawa. Hata ukifufua Jomo Kenyatta, ufufue Mwai Kibaki, Field Marshal Dedan Kimathi, mambo yako tumemalizana naye kwa sababu wewe umetusaliti na wewe ni muongo. Hiyo ndio shida watu ya mlima na William Ruto, kuwatumia vibaya, kuwasaliti na kuwadanganya. Hata wanasema ukifufua Kikuyu and Mumbi and the 9 daughters, Kikuyu umpatie deputy president, Mumbi umpatie prime cabinet secretary. Au wasichana wa Kikuyu wanaitwa Wangari, Washera, Waithera, Wambui, nani, wapatie kila mtu waziri. It's a waste of time. Hao watu ya mlima hawezi kubali usaliti na hawezi samehe usaliti. Ukiwasaliti it's over. Unasikia? It has nothing to do with Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua tu ni kiongozi yao. Ni jamii imesalitiwa, sio Rigathi Gachagua, kwa sababu Rigathi Gachagua hakujiweka pale. Aliwekwa pale na wananchi kupitia kura yao. Na uwezi toa mtu amechaguliwa uletee watu mtu yako ya Yesa kibaraka ya kutumia bila unataka. So tangu nitoke pale watu wanahangaishwa, kuna mtu ya kuwatetea. Juzi alikuwa anataka kutoa huyu Martha Koome. Wabunge huko Embu wamepewa pesa, wamenyamaza. Pesa kidogo 100, 200. Wameuza jamii. Sasa ibibidi mimi nimtetee mama Martha Koome na majaji wengine ya Supreme Court. So mtu asikuambia ati mimi na Ruto tuko na shida kwa sababu mimi sikujiweka pale kwa hiyo kiti. Niliwekwa na kura ya watu wengi sana. So ukiingilia kiongozi ya hawa na kuwatesa utakuwa na shida. Number 2, rais amekuwa na jama ya kutenga jamii yetu kutoka kwa Wakenya wengine na kutukana jamii na kutuita wakabila na kupanga watu watukane jamii. Imekasirisha watu sana kwa sababu bila kura ya watu ya mlima hangekuwa rais. Yeye alishinda na kura 1200 peke yake na watu ya mlima walimpatia 3.5 million votes. Yeye amefika pale, amenyeta, amekuwa na kiburi, amekuwa na madharau, amedharau jamii. Ametugeukia mgongo, ametutukana, ametutesa, ametuhangaisha, ameharibu uchumi, ametudanganya. Mtu asikwambia ati iko shida ya Rigathi Gachagua na watu na William Ruto. Yeye ako na shida na wale watu. Na ukitaka kujua shida yake iko na hiyo watu, alikuwa amedanganya hiyo wabunge ya mlima ati nikifukuswa ni wiki mbili watu wasahau. Ile watu ile madhambi na mabaya walifanywa na mzungu 1952 wangali wanakumbuka. Hawesahau. Na 1952 wangali wanakumbuka. Ile shida walipata wakati ya Moi wangali wanakumbuka. Sasa hii ya juzi ya Oktoba hawesahau. Hawezi. So mtu asikwambia ati iko shida ya mimi na William Ruto, that is personal. And in the case personal nini? Hatupiganii bibi, hatupiganii shamba. Si mambo ya Kenya. Mambo ya Kenya na uongozi mbaya na kuharibu uchumi na kuharibu Kenya na kuua watoto na kuteka watoto nyara na kufuta watu kazi na kuangamiza biashara. That is our problem. It's nothing personal. Mimi hakuna kitu tunabishana na rais, that is personal. It's about the country. It's about the welfare of the Kenyan people. That's our disagreement. It's nothing personal. Ati sisi tunaulizana. So mtu asikwambia ati mimi na yeye yako na shida na hiyo watu. Na hiyo watu ni kali. Wanaamkanga saa 9. Sio kuchagua mtu, kufukuza. Wanapenda sana hiyo. Hiyo kufukuza. Hiyo ndio inawafurahisha hata zaidi. Na I want to guarantee nikwambie voter turnout ya Mlima Kenya itakuwa 99% this time. Na mimi nichukue nafasi hii pia as I wind up niambie watu ya Wakamba hapa Nairobi. Please. Nyinyi na watu ya mlima kuna pahali mnatuangusha. Mnajiandikishia kura Nairobi, siku ya kupiga kura mnaenda nyumbani. Sasa hii ni mambo gani?
unachukua shopping unaenda huko wote kukaa huko siku ya kupiga kura na ulijiandikisha Nairobi. Please, kama ulichukulia kura Nairobi, kaa Nairobi upigie kura Nairobi. Ndio naonanga every year Nairobi iko kura 1 million haipigwe. Yeah? Unakuta registration Nairobi is about 2.4 million. Ile nakuja kupigwa na 1.4. 1 million ya watu ya Ukambani na watu ya Mlima. Wewe unachukulia kura Nairobi, lakini unapenda nyumbani sana. Sasa kwa sababu ni public holiday, unaenda kupiga kura hapo nyumbani. So you make a decision. Ukiona siku ya kura utakuwa wote, ama utakuwa Kathosweni, ama utakuwa pale Matu, kwenda chukua kura yako nyumbani. Ndio siku ya kura uende nyumbani upigie kura nyumbani, lakini usichukulie kura Nairobi alafu uende nyumbani, and vice versa. Kuna wengine naye wanachukulia kura Nairobi nyumbani, anapata kibarua na Nairobi. Akiwa Nairobi anapiga hesabu ya fare nini, anasema acha ikae. Sasa ndio tunapata uongozi paya. So I want to say, especially Nairobi, hii Nairobi hii tutaketi vizuri na Mheshimiwa Kalonzo vizuri, and between ourselves hapa Nairobi tutaongoza, and it's good for our people because it's not a biashara. Kwa hivyo hilo ni ombi langu, hilo ni ombi langu. Kiti cha Mathare tukiungana tutachukua, Embakasi East tutachukua, Makadara tutachukua, hata hii Kibra tukubaliana vizuri na Vaito tutachukua. Actually 15 constituencies out of 17. An alliance ya Gema, Kikuyu, Embu, Meru, and Akamba. We should take 15 seats. And countless bits ya MCS. So that tuongoze vizuri na tusaidie wa Kenya in those respective capacities. Yeah. Okay, asante His Excellency. Tunapoelekea kuhitimisha mazungumzo yetu, tunashukuru kwa kuweza kutuhalika Mbaito FM, Musi FM, Adhiani na Mutongwe. Lakini tukielekea kuhitimisha, pia swali langu la mwisho ni ya kwamba Wakenya pengine wanajiuliza wanasubiri nini kutoka kwa upande wa upinzani, kutoka kwako na upande wa upinzani siku zijazo, kuanzia mwezi huu, mwezi ujao, mpaka wakati wa uchaguzi. Na pengine lile swali lililotangulia ama kitangulizi cha maswali yetu tulijiuliza, pengine na ameuliza ndugu yangu hapa, Raila akijiunga na serikali amekuwa sura ya upinzani miaka mingi, tutakuwa na sura iliyo na msisimko ya upinzani ambao utaonekana uko na matumaini katika siku zijazo tunapoelekea uchaguzi. Asante. Hiyo upinzani iko sawa. Si nyinyi mmesema mimi nakemea kila siku, mpaka ndugu yangu anasema ninaweza hangaishwa kwa sababu tunatetea vizuri. Kazi yetu ni kukemea na kutoa makosa pahali iko na kuwajulisha Wakenya pahali wanahangaishwa, and to hold the government to account in a constructive manner. Ile iko mzuri tunasema hiyo ni mzuri, ile iko mbaya tunasema ni mbaya. Nafikiri hiyo tutaendelea mpaka tufike uchaguzi, tuchague serikali nyingine. For now our role is to keep the government in check. Mambo ya Raila nimekwambia ataamua vile anataka, and nothing is permanent. Leaders come and go. Alikuwa anaongoza upinzani, saa hii yako na William Ruto, lakini tunaendelea kupinga. Nature abhors vacuum. Ndio uliona siku walitoka upinzani na parliament ikakuwa captured, Gen Z ikajitokeza. That's the way nature operates. Nature abhors vacuum. Na ndio nilikuwa namwambia rais, hii watoto hapana teka hao nyara na kuwaua, hawana makosa. Wewe ndio uli capture opposition uka create vacuum, wakajitokeza. So you should blame yourself that the Gen Zs have come up to oppose your government, because nature abhors vacuum. And nature will never allow a vacuum. So we are there to keep the government in check with other Kenyans, the Gen Zs and like-minded people, to make sure that we keep the government in check so that the government does not become dictatorial, it does not become oppressive.
and that work we shall continue to do. Mheshimiwa, na mwisho kutoka kwangu, mara mingi unaongea mambo kuhusu eneo la Mount Kenya, ama unatembelea tu hiyo eneo la Mount Kenya. Tunatarajia mapya. Unajua wewe ni mkabila? Yeah? Wewe ni mkabila? Mimi nimezaliwa kwetu bila mmezaliwa kwenu. Unajua ndugu yangu. One, the politics of Kenya is local. Hakuna mtu yote anaweza kushinda kiti ya rais akiwa peke yake. Lazima akae na wengine. Hakuna siku kambani itanisikisa kama sina ushawishi nyumbani. Kwanza unaunda boma lako vizuri, ukishaunda unaketi na wengine. Kalonzo anaketi kwa meza ya kitaifa kwa sababu ako na block yake ya nyumbani. Mimi lazima ningetengeneza block yangu. Mimi si mjinga. Na ndio Aiza alikuwa ananipigia kelele, naenda mlima. I was not stupid. Kama singeenda mlima, by the time angekuja kunifukuza ningekuwa nyumbani peke yangu. By the time amekuja kunifukuza nilikuwa nimeunganisha mlima. Lazima uunganishe kwako nyumbani kwanza ndio uende kutafuta wengine. Hata wewe utaendaje kwa jirani kuambia mzee na bibi yake na watoto wakae na amani, na kwako bibi na kupigia kelele na watoto haongeleani? Lazima ukae na bibi yako mzuri, uongee na watoto, hata jirani akiangalia anaona your family is united. So hata ukitoa advice that the other family should be united, you read by example. Lakini you cannot go to advise another family on unity when you is fighting. How can I tell the Kamba people atuwaungane behind Kalonzo saa ile mimi sijaunganisha kwangu? Nitakuwa mimi si mtu ambaye anajua ni nini anafanya? Mambo ya ukabila ni mambo hakuna. Mimi nilikampenia William Ruto na watu wangu. Yeye si Mkikuyu, yeye si Moembu, yeye si Mumeru, yeye ni Mkalenjin. Mimi nilikuwa na candidate Mkikuyu anaitwa Wahiga Mwaura. Kama ningekuwa mkabila, ningeunganisha watu yangu tupigie Wahiga, sio William Ruto. 1.1 million votes ya mlima ilipigia huyu Raila Odinga. Wangepigia Mwaura, sisi si wa kabila. Ni rais anataka kunibadika hiyo jina kwa sababu hiyo ndio strategy yake. Kila mwaka lazima akuwe na mtu ya kukemea. Uchaguzi uliopita alikuwa na lenga Raila Odinga. Anasema huyu mtu ni mganga. Huyu ni Lord of Poverty. Huyu ndio shida ya Kenya. Alitoa matamushi hii mtu haendi kanisani. Hata sadaka hawezi toa, kwa mfuko yuko nyoka kuna pesa. Alikuwa anasema. Si unajua alikuwa anasema? Huyu Kalonzo alikuwa anamuingilia anasema hata hana nywele. Hiyo ndio ukweli, hiyo ndio kazi yake ya matusi na kuingilia viongozi. Sasa vile ametafuta Raila anasema ni mzuri, sasa mimi because nimekuwa na yeye anasema huyu ni mkabila, huyu ni mtu ya shares. Anataka kuweka watu hiyo kitu because jua ni mingi, anataka kuchokora watu wengine wachukie watu ya mlima. Lakini wakati ulikuwa nayo kukana. Sasa kukana penye alikuwa anasema sasa si yeye ndio kiongozi wetu. Wewe ukiwa kiongozi pale na tuko pale kwa kampeni, si unamsikiza vile anasema? Sasa unafuata tu vile anasema. Mpaka sasa tumefika pahali amedanganya Wakenya, tumeshindwa kumfuata. Kama angefanya ile alikuwa amesema ya Wakenya tungemfuata tu. Alisema ataweka pesa kwa mfuko. Ameenda kwa mfuko ile kidogo ilikuweka wametoa. Si yuko namna hiyo, alisema pesa mfukoni. Ameweka kodi nini ile kidogo ilikuwa kwa mfuko ya Wakenya ameingia ametoa. Sasa hiyo singekubaliana na yeye. So hii maneno ya kuita mimi mkabila ni mpango ya William Ruto ya kunichafua mimi nisikubalike na Wakenya wengine. Lakini Wakenya si wajinga, wanauliza siku alikuwa na Rigathi Gachagua hapo anasema ni mkabila. Hii Wakikuyu na Wameru Waembu wanaita wakabila kila siku, ndio walimpigia kura. Saa ile simeponyoka ndio ameamua ni wakabila. When it was working for him, alikuwa hata anaongea Kikuyu. Mwadhani ya Gosho pale. Hata naiba nyimbo za Kikuyu, naitwa Ngaiwa Magegania. Anaiba nyimbo za, he did everything kuconvince watu ya kwamba yeye ni mmoja wao.
Leo anaita hao wa kabila ya Kikuyu. Sasa amegeuka, anasita sisi ni wa kabila kwa sababu tumemuondokea. Hiyo ndio strategy yake. Sasa hata akija Ukambani, lakini naona kama nyinyi hana haja na nyinyi kwa sababu tangu achaguliwe hakuna siku amekuja tu hapo Konza siku moja ameenda. Nafikiri kwa hesabu yake nyinyi ya mko at least yako Western, ataenda pale mambo ya Musangari nini pale. Sasa maybe kwenu angekuja hapo hiyo maneno ya ukabila hakuna. Na nimekuambia I have demonstrated I'm a nationalist by campaigning for President William Ruto, who is not from Gema, and supporting him. That is a clear testimony, because uchaguzi ndio inaamua mtu kama ni mkabila. Utajua kwa uchaguzi. Mambo ingine ni tofauti kwa uchaguzi. Mimi ni mzalendo wa Kenya. I mean well for this country and I can work with anybody and I'm selfless. Mimi kuunga Kalonzo mkono ni kama kufungua jicho na kufunga. I can do it any day. I am not a tribalist and I'm not selfish. It's something that I can do. Kalonzo kuniunga mkono, he is also not a tribalist. Ameunga Raila mkono. He has demonstrated that he is not a tribalist. Ameunga Kibaki mkono. So we are like-minded. We are a good team of people who are nationalists, who are patriotic, who mean well for this country. And I can tell you, when the right time comes, we'll sit down and agree on the best formula to liberate this country. I want to give you my assurance. Sisi hatutakosana. Tutaweka our personal interest kando. Tukae kwa meza tuweke hesabu hapa tuangalie which is the best formula. These are the votes. This is what the Kenyan people want. They want us to remove William Ruto and get somebody else. How do we do it? Which is a formula that can work well? Tupange, tukubaliane. Turudi kwa Kenya tuseme, this is the formula. We want the people of Kenya to support us. And I'm sure the people of Kenya will be very happy. That I want to give you that assurance. Tukimalizia mambo manne. La kwanza, kuna watu wanadhani Ricky G anatoa kazi zake mapema. Ameanza kusema mambo yake mapema na wenzake wenye wako mrengo mmoja, akina Kalonzo na wale wengine bado waongei sana kama wewe. La pili, swala la Raila Odinga. Nitarejelea kwamba akikuja upande wenu, tukiangalia umri wake, mnaweza mseme sasa umri wake mahali imefika, wacha si utumpe direct ticket, yeye amenyane na Rais William Ruto. La tatu ni kuhusu IEBC. Nadigo report yenye Kalonzo aliongoza akiwa upande wa Azimio, Kimani Ichung'wah majority leader in the National Assembly akiwa upande wa Kenya Kwanza, it recommended that President William Ruto na Raila Odinga wafanye consultations before chairman akuwe selected wa IEBC. Now, do you believe that makomishona ambao watakuja watakuwa wa kuaminika iwapo Raila Odinga atazidi kuwa upande wa Rais William Ruto? La mwisho, unity ya Mount Kenya. Umezungumzia sana kuhusu mlima. Ulisema mlima isinguzwe, iliguzwa. Na what happened we know. Now, kuna viongozi wengi pale mlimani na vyama ni vingi. Kwa mfano, kuna chama cha PLP ambacho kilikuwa na Kenya sasa cha Martha Karua. Kuna vyama vingine. Do you think hiki chama chako unatarajia kuzindua kitaleta ile mgawanyiko pale Mount Kenya? Nikipeana mfano hapo Kambani, kuna vyama vingi, kuna Wiper ndio dominant, ndio iko na wabunge wengi, ndio iko na MCS wengi, lakini kuna vyama vingine ambavyo vimechipuka na unapata kuna ile mgongano. Wana chama fulani, kwa mfano Maendeleo chap ya Alfred Mutua, wanaona ni kama wao pia wameanza kuwa na muscles pale mlimani. Iwapo chama chako utakileta na wale wengine wako na vyama vyao, unity ya Mount Kenya itakuwaje? One, Ricky G hakuna mpango anatoa mapema, anaongelesha wa Kenya. Let me tell you my friend, if you don't know people what you are doing, you'll be wasting your time. Why I'm able to reach where I have reached is because I talk to the people. Unajua sisi ni watu ya kuchaguliwa na tunaongoza wa Kenya.
You cannot say kuna maneno ati unajiwekea and they are strategic and you don't carry the people along. You must carry the people along so that you also know when you are on the right track or not. That is the hallmark of my leadership. And it is no secret that we want to remove William Ruto. So we cannot say that is our strategy. We must carry the people of Kenya along. Na tusikie that is what they want. We cannot keep quiet that we are engaging Kalonzo and others to go pamoja so that we carry his people along. Tukishida na Kalonzo kwa mikutano, sisi tunakunywa chai na hatuambiwa kwamba tuko pamoja, we want to carry them along. The leadership that I practice is servant leadership. And I'm a people-based person. And that is why I take a lot of time to engage the people. And for me, it has worked. I always carry the people along with me. So, others may want to keep quiet, not me. Mimi naamini ya kwamba wale watu naongoza uko na jukumu la kuwajulisha yale iko na yale naendelea na yale yako mbele so that mtembee pamoja. Because ukikosa utatembea peke yako. Ukienda tu bila kuangalia nyuma, utaangalia siku moja unakuta hakuna mtu, watu wanaenda opposite direction. So you must continue engaging the people. Mambo ya Raila nimekuambia huna haja tuzungumzie. Because we don't know what he wants. So tuachie hiyo maneno. Siku ataamua anataka nini or where he is he with the people or is with Ruto, then we will know what to do at that particular time. Mambo ya IBC waendelee. Mimi mambo ya NADCO was not there. I don't know what was agreed on. I'm not very much interested. My concern is to unite our people and to mobilize them towards a certain outcome. And that is what I'm concentrating on. Na nimekuambia irrespective of the composition of the IBC, nobody can suppress the will of the Kenyan people. It is not possible to suppress the will of the Kenyan people. Chama mimi naunda kwa sababu nimeambiwa niunde. Kama watu ya mlima wangeniambia tuunge ile iko mkono ningekubali. But they told me they want a new vehicle. And I don't think my party will in any way divide the mountain. Martha Karua, I'm working with her. Tutakuwa kwa the launch of our party PLP on Thursday. We are working together. And somehow along the way we will get convergence how we work together. Chama zingine ziko pale ni za Ruto. So hizo hasina mtu, zinajulikana. Ile ya Kabogo hiyo ni ya Ruto, ile ya Kinjore hiyo ni ya Ruto, ile ya Moses Kuria hiyo ni ya Ruto. Sasa hizo si chama, hizo ni function, hiyo ni mpango ya Ruto. So ukihesabu chama za mlima don't hesabu those and UDA are one and the same. So ile chama tuko naye pale labda Jubilee, labda ya Martha Karua, like minded. Those ambaye we are opposed to William Ruto will work together. Those that are working with Ruto are non-starters and they are not an issue and we cannot even discuss about them. They will not get anybody because a decision there has been made na imekamilika ya kwamba mambo ya Ruto hiyo imeisha. So any party associated with him it's not an issue to the people of that area. But along the way we'll see. Wenye kuamua ni wananchi. So tutaendelea kusaidiana. But when I listen to the people there, they are all united. They are talking the same language. And they have asked me to look for friends. That's what I'm doing. Na ndio leo niko hapa naongelesha Wakamba. Mimi nauliza Wakamba tusaidiane. We want to encourage integration. Wakamba ni watu ya biashara, si ni watu ya biashara. Tufanye biashara, tusaidiane. Hata tuoane, you know. Hata Kalonzo watoto yake pale Kirinyaga. This is good, you know. Hata watoto yangu, I'll encourage them. If they get some good girls in Ukambani, why not? I'll be very happy. So that we continue to integrate and to be one. There is a lot of my son, one of my nephews, ameoa hapa Ukambani, and a good wife, watakaa vizuri. We want to encourage integration. Let our people intermarry and let us be one. Na hii maneno ya Gema, we have sealed. Let us be one. Sasa together tutafute marafiki as one unit. And hii yetu tukiunganisha pamoja will attract a lot of other friends and will be able to be very relevant politically tukiendelea mbele. Kidogo mambo ya Justin Muturi CS wa public service amejitokeza kupinga serikali ambayo yuko ndani. Sijui kama mnazungumza na Muturi na maybe Muturi is my friend.
Muturi is my friend na amethulumiwa kama mzazi. And you see at the end of it all, blood is thicker than water. Kama serikali ile unasafu inateka mtoto yako nyara, you have no business with that government. And he cannot be coerced to keep quiet in the face of injustice to his child and other children. So, JB Muturi is talking as a father. And he feels the pain of how you feel as a parent kama mtoto wako ametekwa nyara, and he sympathizes and empathizes with other parents, including wale huko Ukambani ambaye watoto yao wametekwa nyara. So he's just a brave man and a courageous man who have spoken for the voiceless, for the people of Kenya, because he has suffered injustice. Yeye mwenyewe anajua uchungu ya kuteka mtoto ya mtu mwingine nyara, and I really want to salute Justin Muturi and to say that he is a hero in this country. Wakitaka kumfuta wamfute, akuje tukae naye nyumbani, there's no problem. Hata sisi tuko hapa na hatuja kufa, umevuta tuko sawa, tunafurahi. So what is the problem? Asante mheshimiwa, tunashukuru sana Your Excellency, na tunajua tuliamka huku tukakusumbua mapema sana. Tunasema pole. No, you're welcome. Na of late, just a quick one. Tumeona umekuwa karibu sana na mheshimiwa Victor Munyaka. Na alipewa kazi na Ruto akakataa. Wewe ndio ulimwambia akatae kazi? Hapana, Munyaka ni mtu mzima, he's a doctor. Sasa mimi nitamwambia akatae kazi namna gani? Victor Munyaka is a friend of mine for many years. Forget about politics. In the year 2002, when I was personal assistant to Uhuru Kenyatta, Victor Munyaka was our candidate in Machakos town. And we developed a good friendship from then. And he's one of the very distinguished sons of Machakos and Ukambani. He's a very forthright man, and ako na maono mazuri, na he means well for the community and for the country. And when I talked to him, alipopewa kazi na Ruto alikakataa, nikamuuliza ni kwa nini, alisema amefanyiwa madharau, because his contribution to the Ruto win was very high, na alimdharau, alimpatia hata bila kumuuliza. You know, sometimes courtesy demands, ukitaka kumpatia mtu kazi kama unamheshimu, umuulize nataka kupatia kazi hiyo na maoni yako ni gani. You don't just decide to give somebody a job without consulting. Na aliangalia ile kazi akaona hiyo ni madharau. Watu wa Machakos town constituency, you lost a good leader, but there's no problem. Kufanya makosa si mbaya, kurudia ndio makosa. At the right time, Victor Munyaka is still a good leader for this country, and he remains my very good friend, and I continue consulting him, na tutaendelea kufanya kazi na yeye even as we work with other leaders from Ukambani, akina Manso, Kalonzo mwenyewe na wengine. Victor Munyaka is part of our team, and we are very proud of the contribution he'll make to our plan to restore this country. Kuna ile kikamba kidogo kidogo, unajua na ni lini unakuja kuwasalimia Wakamba? Nitakuja, najua one, I understand Kikamba full. I'm not able to speak. I stayed there for 2 years, and I was young, so I lost a lot of my time on things that are not important. There was a very good discotheque called Gungani. You know Gungani? Gungani. Yeah, wanaenda kucheza hapo. Mnakatika hapo showground. Nilikuwa na discotheque, naenda hapo wakati ya show. Tulikuwa na marafiki hapo Miwani. Nilikuwa nacheza volleyball hapo karibu Posta. And we were bahati tu au kuoa. Sikubarikiwa one with the game. I think nitaanza kujifunza kidogo, lakini sio ile ya kuja kudanganya. I'll be coming a lot. Nimekuambia kwangu nimemaliza nyumbani, nimeunganisha, so I have time now kutembea yangu. Kwa mwingine anaitwa Bone Kavora, rafiki yangu hapo. We have many friends, and you are closing marks. Wanangojea, unaambia nini? I seek their friendship. Nataka tupendane katika muungano wetu wa Gema, na tukae tukiwa kitu kimoja. Sana nataka tuungane katika hii safari ya kisiasa kati ya kitafuta mbinu ya kukomboa nchi yetu. When Mwai Kibaki alipata matatizo, it is Kalonzo Musyoka and the combination that stabilizes government
we remain very, very grateful. Pia vile nimesema, tumeshukuru sana vile Wiper na Musyoka walisimama na mimi nikihangaishwa pale kwa bunge na kwa Senate. Jamii wakatufunika uchi kama jamii. When our own sons were voting against us, watu ya Ukambani ndio walitushikilia. We don't take it for granted. We are very grateful. Na hiyo imetengeneza urafiki wa maana sana. Mimi ningetaka kuambia watu ya Ukambani wakuwe na matumaini. Safari tumeanza na Kalonzo Musyoka ni ya maana, na mumepata marafiki wapya, marafiki wazuri. Baya ambaye ile sisi na nyinyi tutakuwa ndani in whatever way. Hiyo I want to give that guarantee. Our numbers are good. Marafiki tutakuwa pamoja katika serikali ambayo inakuja 2027 na kuendelea mbele. Tutaendelea kukaa tukiwa kitu kimoja, na nimeshukuru sana kwa kupata nafasi ya kuja kunitembelea, na tukimaliza nitaalika nyinyi tukunywe chai pamoja, tupige picha. Lakini ningetaka mkipata nafasi mkoje wa Munyoro, ndio kwanza nimuoneshe mlima ile waligusa, na msijaribu kugusa. Na tangu waguze hiyo mlima imeteleza, hata hawa wanajua, na nilikuwa nimewaambia wakakosa kunisikiza mimi. Ningetaka mkipata nafasi siku moja mkuje huko tukule viazi na tuongee tukiwa hapo chini ya mlima, na pia mpatane na watu ya huko, na watu wazuri. Huko iko baridi kidogo, sio kama Ukambani, lakini tutatafutia nyinyi vile mtakaa vizuri, tukule vizuri, tuongee pamoja, na mkikaa after every 6 months muna ni host, tunaongea. Ni muhimu watu kuongea. There is no harm tukae tukiongea. Muna ni host na muna niuliza maswali, tumefikia wapi, mimi najibu, ndio tuendelee kutafuta urafiki na tuendelee kukaa pamoja. Thank you so much. Asante sana. Thank you. Nashukuru kabisa. Thank you. Asante. Thank you very much.